Muruthi TV wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. You have done me well. You have done me well. Thank you, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well. Ni wewe na Roho Mtakatifu. From your heart. Mwambie amekutenda mema, umenitenda mema. You have done me well, oh God. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well. You have done me. Done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me Holy well. Ghost, You have done me well. You have done me well. lift up your hands. Mwambie umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Umenitenda mema. Yesu, umenitenda, umenitenda mema. umekutenda mema Yesu, wewe. Mema, Yesu, Umenitenda, umenitenda mema, umenitenda mema, Jesus. umenitenda mema, Yesu, Umenitenda, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru kwa moyo wangu wote nasema asante kwako. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia, umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya Baba, nashukuru. Umenondoa laana Baba, tabibu wa ajabu
Sema asante, sema haleluya katika jina la Yesu. Sema tu haleluya. Sema tu haleluya. Sema tu haleluya. Paza sauti yako, sema haleluya. Haleluya Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah Jesus. We worship you Jesus. Hallelujah. Oh. Nataka uniinulie mikono yako juu katika jina la Yesu. Uniinulie mikono yako katika jina la Yesu. Hallelujah. You are the most high. You are the most high God. Jehovah, you are the most high. You are the most high God. Jehovah, you are the most high. Tuimbe pamoja, you are the most high God. Paza sauti, Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. Tuimbe Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high. Tupaze sauti, Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. Paza sauti, Jehovah. You are the most high. Yeshua. You are the most high God. Jehovah Rapha. You are the most high. You are the most high God. You are good and your mercy forever. Hallelujah. Tuimbe tukimalizia. You are good and your mercy forever. Hallelujah. Tuimbe pamoja. Oh Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. Oh Jehovah. You are the most high. Jehovah Jesus. You are the most high God. Jehovah. You are the most high. Elohim Jehovah. You are the most Nataka tuinue mikono yetu kwa Mungu Jehovah. most high. Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. Jehovah. You are the most Jehovah. You are the most Ya mwisho. high. Jehovah. You are the most high. Jehovah. You are the most high God. There is no other one like you, You Jesus. are the most high. Hallelujah. You are the most high God. Thank you, Jesus. Thank you, God. We worship you, God. We thank you, Jesus. Asante Mungu wa rehema, tunakupa sifa, tunakuinua Bwana. Unastahili sifa Bwana, pokea sifa. Asante Mungu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakuheshimu, tunakuinua Bwana kwa wakati na masaa haya. Mungu wangu, ukatupatia nafasi ndio tukaweze kukuabudu, sio kwa nguvu zetu ila ni kwa neema yako Bwana. Pokea sifa na utukufu Jehova, ukiumekalia kiti chako cha enzi. Wakati tunapoenda kuingia katika hii ibada, tunaomba uwepo na neema yako
ikuwe juu yetu Jehova, ukatuongoza, ukatuonekania. Tunaomba kibali ewe Baba na Mungu wetu. Ninakabidhi kila mmoja mikononi mwako, yote anyamarika nta arima zekenta yariante. Jehova tawala, tawala Bwana, yote amekalia kitutazama Bwana, na yote atakuja baada ya kutazama Baba yetu. Wachana akapokea uponyaji na nguvu zako Baba, yote amefungwa wachana akafunguliwe katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa neema yako Bwana, tunaomba Roho wako ashuke akatawale na akatuongoze kwa wakati huu Baba, na katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na tukaamini. Amen, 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 amen. Bwana Yesu na asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa wale wanaotutazama, najulikana kama Apostle Jean Kamau. Nampenda Yesu kwa kuniokoa, na nitugushokia ngatho ni tondu wa Ngai gutwenda. Atwendire oro uguo tuho na gituhonokia ro uguo tuho tutari kindu tukuruta, na kire gitumite tukorwo haha kwa muthenya wa umuthi ni tondu Ngai witu ni akoretwo atwaranite na ithue. Kuna mzigo Mungu akatupatia wa kuombea taifa letu la Kenya, na tukiwa katika uombezi wa taifa la Kenya, Mungu akawa akitupatia mizigo kuombea mataifa na watu wetu walioondoka hapa nchini magethie gusharia green pastures na mabũrũri manaja. Na andũ acio magakorwo ni makoretwo magethĩnĩka rĩrĩa mai magarire, uria meciritie megukora makikora uguo tiguo kuri, na magikorwo ni maragerera maundu maritu muno. Na uhoro ucio riria tukoretwo tugithaitha Ngai ni tondu Ngai witu ana matumira mukarugamia mahoya maria tukoretwo tukihoera bũrũri wa Kenya, na tukihoera andu aria makoretwo maturigicĩirie. Ngai akituhe murigo na akiaria akiuga ni ihinda ria kuririkana ciana citu iria cioimagarire igethie bũrũri wa kũraya guthie gucaria, nigetha nao Ngai witu atuike wa kumaririkana. Koguo twi guku muthenya wa umuthi ni undu wa wewe kuraihu kuma mabũrũri mothe, kuma America, UK, Canada, Australia, Nigeria, Mozambique, Zambia, Saudi Arabia, whatever you are. Ate umuthenya wa umuthi kwina uhonio kuonekana na undu wa mahoya maya tureka muthenya wa umuthi. Ogwo wi hari uri ndirenda we no kugĩa na gwĩtĩkia ati umenya kwina higher authority iraria na undu waku. Kwina ndungata cia Ngai ciũkĩte nigetha cikuohorithie. Kwina ndungata cia Ngai ciũkĩte ciarie uhonio igũrũ rĩ mũtũrĩre waku. Na ihenya muno nataka kusoma turaria na Gikuyu ni tondu kuna watu wengine hawaelewi, but tunaongea na Kikuyu ni tondu ndomereri eno yamukinyaira na Gikuyu, na no nginya tuthie na mbere kwaria ta uria Ngai angituteithia. Na nĩngwenda na ihenya muno guthoma maandiko methĩinĩ wa Exodus kana Thama 15 nigetha tuthie na ihenya tondu ti muthenya wa kuhunjia, no ni muthenya wa kuingira mahoya-ini. No nginya tuigue kiugo kia Ngai ta uria gigututongoria. Thama 15 kumia muhari wa 22 kiroiga atiriri, ningi Musa agitongoria Israeli kuma iria itune magithie weru wa Shuri, magithie rugendo rwa mithenya 3 weru-ini na matekuona mai. Bwana Yesu asifiwe. Ati icio ni ciana cia Israeli turero uhoro wao, na niwe ithuĩ muthenya wa umuthi, na niwe we woimagarire ukioha thabari ukiumagara bũrũri wa kũraihu, no wi njĩra-inĩ nĩ kwari hihi na challenges kana na mathĩna wageragira. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra muthenya wa umuthi Ngai witũ nĩ atũtũmĩte, kana Ngai witũ akandũma hana ta Musa kwaria kiugo igũrũ rĩ mũtũrĩre waku. Mũraini wa 23 ukaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa makinyire Mara matingĩahotire kunyua maĩ makuo tondu marĩ marũrũ, nĩkĩo handũ hau hetagwo Mara. Atĩ rĩrĩa makinyire Mara atĩ nĩ makorirwo makĩhĩrwo thutha wa kunyotera njĩra-inĩ, thutha wa kũhotera njĩra-inĩ, merĩgĩrĩire nĩ megũthiĩ kuona wega, magĩkora mayo na marĩa makorire nĩ marũra. Mwathani witũ araheo goci. Nawe nĩ woimagarire, na thutha wa gũthĩnĩkĩra njĩra-inĩ, thutha wa gũthĩnĩka ũkiuma gũkũ, wakinya kũrĩa bũrũri ũrĩa wathire ũgĩkora maĩ ma kũu matiranyuĩka,
Ukigeria kurora nothi no gukiaga undu ungi mundu ngiokire arugame mwanya-ini nigetha guthondekere maĩ. Na muthenya wa umothe tukite kana ndirenda kurugama toria Musa arugamire, ndirarugama ndi ndungata ya Ngai, ndi munabii wa Ngai, Ngai atumete ngienda gukwira maĩ macio makuroreire we bururi uria tene mekwagera. Ndirenda gukwira thina uria uragerera we bururi uria thina ni ugukinya muico. Urabatara we ogwitikia ni tondu kihonie turi nakio, na no nginya utuku uyu wa umothe maĩ matige kurura thiini wa ritwa ria Jesu. Mũraini wa 24 ukiuga atiriri, ni undu ucio andu magitetia Musa makiuga atiri tukunyua ki, no ta uguo nawe urateta urageria kuria kwi muhunjia uria mwana korwo nake, ukageria kuria kuri aria murarutithania wera, ukageria kuhura thimu ukiuragia guguthii atia. No ndirenda gukwira ati maĩ mau no mokunyua. O bururi ucio urathinikira ni kuo gutongera. Ndirenda gugutangathira ngwire kuu no kuo kagia kiria Ngai akwiriire. Ndurainuka moko matheri na guku gwaka ni kwenda gutire watho kana mundu ugukugiria guikara kuria uraikara. Ni tondu thii yothe ni ya Ngai na miumbire na gitumba twi ciana ciake nigetha tukamitura. Uguo ndirenda kwaria muthenya wa umuthi ngwira we urureirwo ni muturire, we bururi wa ugeni, we urureirwo ni muturire ukirwarira kuo, we ogeragia guthii rugongo nigetha wone maratathi utuike wa gucoka Kenya. Ndirenda gukwira muthenya wa umuthi mirango iyo yahingire ati no igukwagerera ni tondu ihoya riria turahoya muthenya wa umuthi. Mũraini wa 25 naguo ugatwira atiriri, Mwathani arogocwo ati ni undu ucio ati nake Musa agikaira Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ati Musa agikaira Jehova ati nake Jehova akimuonia kamote. Mwathani arogocwo agigaikia maĩ-ini namo makigia mucamo mwega. O hau Jehova agiathana akimathondekera watho na uge wa kurumagererwo na akimagerageria ho. Mwathani arogocwo ati nake Musa ati akioirwo ni Jehova ekamote. Mwathani arogocwo ati thutha wa andu acio gukaya na inyu mukaite aria mungaire na inyu mwanakaira ndungata cia Ngai. Umuthi ndirarugama ta Musa ngwire atiriri ati maĩ ni mekwagĩra, ati ni turi na kamote ga kurikia, ati na hau no ho kugerera. Tondu mũraini kiugo kiratwira atiriri ati akimathondekera watho na uge wa kurumagererwo na akimagereria oho. Mwathani arogocwo oro hau urureirwo hau no ho ragerera no kugerera gwi kwega. Mwathani arogocwo gutire njira ukugaruruka o iyo ragerera, gutire njira uracenjia, gutire bururi uramatha ungi wa gutura o kuu uturite, kuu ucambĩirio, kuu uthĩnĩire, kuu urwareire, kuu uhanĩte ta wĩ njera, o kuu no kuo gũgũkwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nguga Ngai witũ aromwĩka wega na Ngai witũ aromũrathima. Ndungata cia Ngai, Ngai aromwĩka wega na ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũyũ wa andũ aitũ arĩa me kũraihu, nĩ tondũ nĩ kwaga kũrĩa na kũnyua nĩgetha Ngai witũ eke ũndũ. Na ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ we kũrĩa ũrĩ wĩ wĩra-inĩ, ona we ũgacemania na ndũmĩrĩri ĩno ndĩramĩaria nĩ ya mĩaka na mĩaka atĩ nĩ ĩgũtũra ĩgĩgũteithagia rĩrĩa rĩothe ũgũtũra. Atĩ ũngĩkaigua ũrĩtwo nĩ hinya ũthikĩrĩrie ciugo ici tũraria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ti niĩ ndĩraciaria nĩ Ngai. Na ndĩracokera ngwĩre atĩ mũtũrĩre no ũgũkwagĩrĩra, no matter what mũtũrĩre no ũgũkwagĩrĩra, nĩ tondũ ti ithuĩ rĩu nĩ Ngai na tiwe rĩngĩ hau nĩ Ngai. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na atuĩke wa gũtũtwara na rĩve wengĩ. Bwana Yesu asifiwe na wabariki sana na akawainue sana. Asanteni. God bless you so much. Tukienda kwa worship pamoja ndio tuende kuingia kwa maombezi ya siku ya leo. Karibuni sana. Hallelujah. Hallelujah. Na ijulikane wewe
ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, na ijulikane tuimbe, na ijulikane wewe Mungu waweza, wewe waweza, na ijulikane, na ijulikane watenda mambo makuu, watenda mambo makuu, na ijulikane, na ijulikane duniani kote, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, Elohim wewe peke yako, na ijulikane wewe waweza, waweza kutenda yote, na ijulikane kukomboa nchi zetu, watenda mambo makuu, kukomboa familia, na ijulikane duniani kote, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza, wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane oh, wewe waweza, na ijulikane na ijulikane watenda mambo makuu, Baba yangu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane na ijulikane wewe Yesu, wewe ni Mungu, wewe Elohim peke yako, na ijulikane waweza, wewe waweza, na ijulikane, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. I want to invite everybody. Hello, our viewers. Praise God. Welcome to today, our global prayers. Nachukua nafasi hii niwakaribishe sana kwa hii ibada ya siku ya leo. Najua kwa hakika ni Mungu ameifanya. Kwa hakika ni Mungu ametukusanyisha, na Mungu anakusanyisha watu wake pakiwa na sababu. Tumekusanyika mahali hapa. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru nabii wa nyumba Apostle Jane Kamau and all the apostles and the pastors and the bishops who are in the house. With the grace that you honor, we respect you and we honor you this evening. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kila moja ambaye aliyeko mahali hapa. Nafasi hii ni yako viewers, mahali unatutizama. Kama vile Biblia inatuambia ya kwamba naye Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Akaona vile walikuwa wameteseka, na akaona ya kwamba akakumbuka agano lake na Abraham, akakumbuka agano lake na Isaac, akakumbuka agano lake na Jacob. Akataka kuwatumia mtu wa kuwasaidia. Hapo ndipo Mungu aliwatumia Musa. Nasi siku ya leo tunashukuru huyu Mungu sana, kwa sababu ni mahali muliko mkalilia Mungu. Ni mahali muliko Mungu akaona kuteseka kwenyu. Ni mahali muliko Mungu akawatazama. Kwa hakika akakumbuka ya kwamba aliweka agano nanyi kabla hamjaondoka nchi hii. Ameweka agano na kila mtu ambaye aliyeko ni mwana wa Israeli. Na ndiposa jioni ya leo tumekusanyika mahali hapa kwa sababu ya nabii wa Mungu ambaye ametumwa na uponyaji wenu. Mahali muliko nataka, if you have a friend, kindly invite
invite them. Share the link below. Ambia mtu unajua mahali yako na anateseka, maana tuko wengi. Jambo hili lilinenwa na Mungu akasema kutakuwa na mambo ambayo yatafuata. Watu watakaa utumwa kwa nchi walizoenda, na hakika hiyo wakati umefika. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa haki na ni Mungu wa huruma, ametumana kwa sababu yenu. Kwa hivyo ningewasihi mahali ulipo, send the link to other people. Invite a friend. Ambia mtu unajua anateseka, mwambie nimejua mahali kuna uponyaji. Mwambie mimi mahali niliko, ninajua mahali unaweza ukaokolewa. Ninajua mahali ambapo unaweza ukahamia mwenzako akuje tuokoke pamoja. Maana ninajua ya kwamba kupitia maombi haya, yale ambayo mnayapitia hamtayapitia tena. Kwa hivyo kama uko hapo, subscribe to Apostle Jane Kamau YouTube channel, kwa sababu huko ndio tuko live akikuja mahali hapa kwa sababu ya uponyaji wenyu. Na nafasi hii nataka niwaambie kwamba let us all gather together because we are joined here to pray for all nations. We pray for everybody, anybody that is suffering, any nation that going through a lot. We are standing in the gap. Apostle Jane Kamau, our patron, she is standing in the gap. She is and she'll always be the prophetess of the nation of Kenya. Na yeye ndiye Mungu ambaye amemwaminia ya kwamba tukisimama kwa hakika Mungu atatusikia. Kwa hivyo mimi ninajua ya kwamba usiku wa leo kuna kubadilishiwa maisha. Usiku ya leo sisi mahali tuliko kuna kuokolewa. Siku ya hii ni ya maombi na tunaenda kuombea nchi tofauti tofauti. Kwa hivyo kama uko hapo ukisikia nchi yako imetajwa, kindly comment. Ukiwa na prayer request, kindly write it down. Tutazichukua zote, tutazikusanya zote, na kwa hakika jioni ya leo hatutaondoka hapa kama hatuja kuombea. Kwa hivyo nataka niwashukuru. Tukiingia kwa worship, tunaenda kuongozwa kwa maombi ya kuombea nchi na wachungaji wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa mahali uko, feel under the grace of God, feel under an anointing. Na ukiwa kwako, kama unaweza tembea ukiomba, tembea. Join us in this prayer because it's a corporate prayer and it's a prayer of unity that is going to save everybody and is going to heal every person wherever they are in every nation. Kaiwa moyo atorathimani ithuothe hamwe tukihoya, tugithie kuigua worship nigetha tuingira mahoya maria tugutongorio ni ndungata cia Ngai. Apostle Range matongoretio ni Pastor Hannah. Kaiwa moyo ni aguturathima na Ngai wa moyo atweke wega. Karibuni sana. Yes, Jesus, Holy Ghost to love you. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea sema stahili, wastahili, wastahili wewe Bwana, yeah, stahili, wastahili maishani mwetu, kweli wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea, mwambie anastahili, wastahili wewe Bwana, kweli wastahili, wastahili wewe Yesu, wewe wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea, Wastahili Bwana kupokea utukufu. Watu mkono wako, tunataka tuende kuombea taifa la Kenya.
Mungu wetu unastahili utukufu katika taifa letu la Kenya. Wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Na katika taifa letu la Kenya, wimbo wetu unasema wewe Mungu ndiye nguvu yetu. Tunasimama wakati ambao taifa hili Bwana, watu wanatafuta msaada kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Watu wametafuta msaada kutoka kwa viongozi wa kidini. Watu wametafuta msaada kutoka kwa viongozi wa siasa. Watu wametafuta msaada katika milima na katika mabonde. Watu wamefikia mahala ambapo wana kilio kingi. Wanauliza msaada wao utatoka wapi Bwana? Maafa ambayo yanaonekana kwenye taifa hili, machozi yanaobubujika kwenye nyuso za wamama, machozi yanaobubujika wakati watu wanapoingia kwenye vyumba vya kuhifadhi maiti. Kilio ambacho Bwana kimetanda kwenye nchi hii. Watu wanauliza msaada wetu utatoka wapi? Jehova, siku ya leo umetunenea Bwana katika kitabu cha Hesabu sura yake Bwana, Rikazakayantarabosaya, umenena kwamba Bwana, nchi hii ni nchi nzuri, nchi hii ina mafanikio, nchi hii imejaa Bwana baraka za kila mtu. Lakini kuna uchache wa watu ambao wamekalia taifa hili. Kilio kimeonekana wakati watu wengi wanaendelea kupitia matatizo. Mungu liye nguvu ya taifa la Kenya, tunainua taifa hili Bwana katika mikono yako usiku wa leo. Tunainua makabila yote Bwana, zaidi ya 47 katika mikono yako Bwana. Tunahitaji nguvu zako. Wewe ndiye mlinzi wa taifa hili, wewe ndiye amani ya taifa hili. Umenena ya kwamba Bwana, haki inainua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa kila taifa. Tunashuka Bwana chini ya miguu yako. Tunaibika siku ya leo kama kanisa, tunaibika siku ya leo kama wachungaji. Maana ndugu zetu wachungaji ambao walitegemewa wangeleta msaada kwa taifa hili, wengi wamegeuka kuwa wakora, wengi wamegeuka kuwa Bwana wanyang'anyi, wengi wamegeuka kuwa waporaji. Watu waliokimbilia kanisa wanaendelea kutafuta msaada. Uko wapi? Rimanakayantarabasaya. Ndiyo maana Bwana ukanena na mtumishi wako Apostle Jane Kamau, ukanena niitie wamama waomboleze. Usiku wa leo Baba, tumekuja kuomboleza. Tunaliombolezea taifa letu, tunaliombolezea taifa letu ambalo lipo kwenye minyororo ya wanasiasa. Tunaliombolezea taifa letu ambalo limekamatwa na manabii wa uongo. Tunasimama usiku wa leo Baba, tunatangaza ukombozi wa taifa hili. Tunalitoa kwenye minyororo ya manabii wa uongo, tunalitoa kwa minyororo ya wanasiasa, tunalikomboa kwa minyororo ya devil worshiper, tunalikomboa kwa minyororo yote ya ukora na uchafu. Remashakayantarabakaya. Tunakunenea Kenya, wakati wako umefika, uondoke kwenye hiyo minyororo Baba. Tumeungana na waombezi kwenye mataifa mbalimbali, tunatangaza Kenya, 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 Kenya. Wakati wako wa kukombolewa ni sasa. Tunakufungua, tunakufungua, tunakata minyororo yote. Minyororo ya ukabila tunaikata, minyororo ya udini tunaikata kwa jina la Yesu Kristo. Ramashakayantarabasaya. Baba, sauti yako ulienena na binti yako na nabii mtumishi wako Apostle Jane Kamau, ulinena juu ya mioto ambayo ingeshuka kwenye hii taifa. Tumeshuhudia mioto. Ukanena juu ya mauaji, ukanena juu itafika wakati Bwana watu wasiende kwa kaunti nyingine kwa sababu ya uhasama. Maneno haya yametokea, lakini ukasema kama tutasimama na kuomba na kutubu, Baba utasikia, utatuondolea hiyo minyororo. Tuna
tunasimama usiku wa leo na masaa haya, tunaungana na waombezi kwenye mataifa mbalimbali wanaolililia taifa hili. Baba, tunaomba Kenya, Kenya, Kenya ukakombolewe kwa jina la Yesu. Rimashaka yantarabasaya, tunayatuma maombi haya Baba hata kwenye viongozi wa nchi hii, tunayatuma maombi haya Baba hadi kwenye ikulu ya Kenya. Tunanena wakati umefika Baba, taifa hili kaondolewe kwenye minyororo Bwana, minyororo ya ufisadi katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, ni asante. Kaunti zote 47 tumeinua magavana, tumeinua maseneta, tumeinua wabunge, tumeinua ma-MCA, tumeinua ma-human rape. Tunaombea uongozi wa mkoa. Tunatangaza Baba, kila kiongozi ambao umemwaminia nafasi ya uongozi, wale wanaotumika na ulimwengu wa giza Baba, wasiotaka kutimiza viapo vyao Baba, wakati umefika. Tunatangaza Kenya hii haitaendelea kuwa kwenye uomateka. Tunaikomboa, tunainua bendera yetu ikapepee. Kenya mara nyingine itatembea katika ushindi. Ramanakayantarabasaya remashakayanterebosaya, ile sauti ulionena Bwana kwa nabii mtumishi wako, tunatangaza ikatendeke, ikatendeke kwa jina la Yesu. Ora masaka yantarabakaya. Nataka twende mbele za Bwana tuweze kuombea mataifa yote ambayo inatokana na nchi ya miliki ya Kiarabu. Bwana amepuma watu wetu kwenye ile nchi. Wengi wanatuma maombi ya kwamba simama pamoja nasi. Hilo neno ambalo tumeliona linasema hiyo nchi ni nzuri, lakini kuna magiant. Nataka tusimame mbele za Bwana tuweze kuomba kwa wapendo walio kwenye miliki za Uarabu, walio kwenye mataifa ya China, walio kwenye mataifa mbalimbali na kontinenti mbalimbali. Twende mbele za Bwana. Baba, ninasimama masaa haya, ninaungana na waombezi walio kwenye nchi mbalimbali za miliki za Kiarabu. Tunawaombea. Kuna wale ambao wameenda kutafuta riziki, wanaotufuatilia wakati na muda kama huu Bwana. Wengine walienda wakiwa Bwana na matumaini makubwa. Wengine wamefika mahala pale wamevunjika mioyo, wamefika mahala pale Baba. Wengi wanapitia magumu, wengi wamerejea wakiwa kwenye wheelchair, wengi wamerejea wakiwa kwenye masanduku. Tunasimama kwa jina la Yesu. Wale wote wanaotufuatia Bwana katika maombi haya, tunatamka kwa jina la Yesu Baba ukawe pamoja nao. Tunawafunika, tunawaitishia ngao na mlinzi. Rimashaka yantarabakaya reanterebo shaka yantarabakaya, ulivyokuwa Bwana na mtumishi wako Baba imashaka yantayosovu katika nchi ya Misri. Ninaomba kwa jina la Yesu Bwana ukawafuatilie. We are declaring favor in the name of Jesus Christ. Ramanamayantarabakaya resheketakayantarabakaya. Baba yetu na Mungu wetu, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, popote pale ambapo watu hao wanaotufuatilia maombi haya, kama kuna wale wako kwenye nchi mahali ambapo wanateseka, tuna kansa ya roho ya mateso, tunatangaza kibali, tunaachilia kibali katika jina la Yesu. We are releasing the favor of God wherever you are. Rimashaka yanta. Bwana watetee mataifa yote mahali mumeenda. Wakati wengine wanakataliwa, ninatangaza mkubalike. Wakati wengine wanapitia mazito, Bwana kabadilishe historia yenu. Ramashaka yantarabasaya rimosheketekeriantarabakaya. Ninaombea Bwana mataifa yote Baba, iwe ya Asia, kontinenti zote Bwana, nimesiinua kwenye mikono yako Baba. Nyosha mkono wako Baba ukatende Jehova Jireh. Wakati umenena na nabii na mtumishi wako Baba, tunatangaza imekoma, tunatangaza imekwisha. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Asante Yehova, maana umetenda. Sifa na utukufu ni zako. In the name of Jesus we pray. Amen, amen, amen. Rabo sakataya basia. Hallelujah. Nyitangwa kofafa rugendo ineroro tondo itanyanya kwa neoke
fafa nyita wonko fafa rogetoi neroro tonduita nyariakwa negoke nyita wonko rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa Jesũ nĩ gũgũkenia Jesũ eniaba nyitangwo baba itanya rĩakwa Jesũ nyariakwa nĩgũgũkenia baba ndĩna mahũthũ maingĩ tupaze sauti nyita kwako kofa rugendo-inĩ rũrũ Jesũ rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa haleluya okenya baba turudie mara ya mwisho nyita kwako rugendo-inĩ rũrũ Jesũ nero itanya rĩakwa no rĩmwe Jesũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia. Inulia mikono juu tuimbe pamoja. Together naine sonsi tonile tono nagai wakwa todore mo anike Jesu wakwa nonga totige Jesu Adoremos, Nani que Jesús.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Tuimbe pamoja. You deserve all the glory, Jesus. Yesu astahili Sifa zote. heshima. Hallelujah. Yesu astahili Heshima na utukufu. Tushangilie Yesu kwa makofi mazuri. Tushangilie Yesu wetu kwa makofi mazuri. You are a faithful God. Bwana, tunakushukuru jioni ya siku ya leo. Tunasimama na Isaia 62 kutoka mstari wa 1 hadi mstari wa 9. Neno lako mwana wa Mungu linasema ya kwamba ni kwa ajili ya Sayuni hakika sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itakapopambazuka na wokovu wake kama mwangaza. Ekayandarabosheta. Jioni ya usiku wa leo Bwana, tunalisimamisha lile neno kama agano. Ni kwa ajili ya nchi ya South Africa Bwana, ni kwa ajili ya nchi ya South Africa, Jehovah King of Glory. Hatutanyamaza, mfalme wa ajabu, mpaka haki yake itakapotimilizwa, mpaka haki yake itakapodhihirishwa, mpaka haki yake itakapoonekana, mpaka pambazuko litakapowafikia. Maana tumesikia kilio chake Jehova, nawe Bwana ukasikia matatizo yake. Aibu ya South Africa Bwana umeielewa. Bwana, kinyongo cha South Africa Baba kimekufikia. Kilio cha wanyonge Baba kimekufikia. Kilio cha vijana mjini ule Bwana, nchini mle Baba kimekufikia, mfalme wa ajabu. Na ndiposa Bwana tunasema jioni ya usiku wa leo hatutanyamaza tena Baba, hadi haki ya South Africa itakapopambazuliwa, itakapowafikia Baba. Maana ndani ya nchi ule Bwana tuna wamama, tuna vijana, tuna wazee, tuna majamii, tuna familia Bwana. Haki yao Baba imewaondokea. Wengi wanafanya kazi zilizo za aibu Baba, mshahara wao unakuwa ni kitu duni. Wengine Jehova Baba wamebadilishiwa majina, wanaonekana kana kwamba hawafai, wanaonekana kama hawastahili. Lakini jioni ya leo tunasimama madhabahuni mwako, chini ya mafuta ya mtumishi wako uliyemnenea Jehova. Ni kwa ajili ya nchi hii Baba, Apostle Jane Kamau Baba, chini ya mafuta yake Baba, chini ya madhabahu ya Baba, tunaliinua kano lako juu, na ili haki yako Baba ikafike ndani ya mchanga wa South Africa Baba, ikaanze kuvunja na kubomoa Baba kila
isishuke ndani ya mji ule Baba. Rerera mayande resheka yandara. Roho Mtakatifu ingia sasa ndani ya malango ya South Africa Baba. Angalia wanyonge, angalia watu wanauawa pasipokuwa na haki, angalia kuvinyiliwa kwa watoto wako Jehova, angalia the Diojense Baba yangu wanavolia, hawana makazi, hawana mtu wa kuwatetea, lakini siku ya leo kuna haki ya Jehova inayoenda kusimama. Kuna agano la haki linaloenda kusimama, maana Isaia anasema mpaka haki yako itakapotimilizwa kama moto Baba. Tunatuma moto, moto wa Yesu, moto wa Jehova Yawe, moto wa madhabahu, moto wa mafuta. Ingia South Africa, choma teketeza kila falme zote zinazongandamiza wa South Africa na wa Kenya walio mahali pale, na wana wa nchi mbalimbali ambao wanafinyiliwa katika mji ule. Choma teketeza kila minyororo ya ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako likazidi na kusema pale mstari wa 6 ya kwamba ni kwa ajili ya nchi ya South Africa Baba, sauti yako itasikika juu ya milima. Ukasema ya kwamba enyi mnaomlilia Mungu msinyamaze, na sisi siku ya leo hatunyamazi Baba. Ukasema tusikuacha ukawe kimya Baba, ndipo sasa tunanyenyekea chini ya miguuni mwako mbele ya kiti chako cha enzi. Hatutaki Baba utulie, ingia mchini yule Bwana, haki ya watu wako ikapatikane. Walibadilishiwa majina, wengine walienda wakiwa hai, wanarudi Kenya wakiwa maiti. Baba, tumesimama katika lile pengo Baba, tumenyamazisha mauti inayobeba watoto wetu, mama zetu, baba zetu, vijana wetu ndani ya mji ule kinachowaua kamburi mauti. Tunanyamazisha sauti za mauti, magonjwa na maradhi katika jina la Yesu Kristo. Baba, watu wale hawatakufa tena na kansa, watu wale hawatakufa na uchawi, watu wale Baba hawatadanganywa tena na manabii wa uongo, watu wale pesa zao watazifanya kazi na watazikulia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaingia katika nchi ya Austria, tunajua ya kwamba wanawako wako mahali pale Baba. Tunajua ya kwamba nchi hii umeinua nabii ukamfanya kuwa agano, na agano lako ni takatifu. Ukamwambia Musa ya kwamba agano uliloagana naye litambatana naye hadi kizazi chake cha mwisho. Jioni ya siku ya leo umetuinulia nabii ndani ya nchi ya Kenya kwa ajili ya kizazi hiki Baba. Lile agano uliloagana nale tunalituma Austria, tunalituma kwa mchanga wa Austria. Kuna wamama wanalia, ndoa zimevunjika. Kuna wamama wanalia kutoka wameenda kule ni miaka 10. They have nothing to show, oh God. They are sick, oh Father God. Mana wa Mungu, tunaingia mahali pale Bwana, tunaona wengine kwa sababu wana ngozi nyeusi Baba wanakataliwa, lakini jioni ya leo tunanena pambazuko, tunanena pambazuko, tunanena agano la kupambazukiwa. Hawatalia tena, hawatagonjeka tena. Wewe mauti, wewe kaburi, tunakukanyagia chini ya miguu yetu, maana tuna nguvu, maana tuna uwezo, maana tuna utawala, maana tuna mamlaka ya ufalme wa juu mbinguni. He King of Glory, umetupatia authority and power kunyamazisha kila ibada za sanamu. Eti wasipoinamia sanamu mchanga ule uwezi ukawapatia manufaa. Sasa tumekuja kwa agano la mafuta uliomwagilia mtumishi wako Apostle Jane juu ya madhabahu haya Baba, ulikotaka Jehova maombi haya yakaombewe. Walipoitwa majina ya kwamba watarudi Kenya na kitu, nasi tunasema kutoka siku ya leo utajiri wa Austria ushuke mikononi mwa watu wale. Nasi tunatabiri utajiri wote uliofichwa gizani kutoka siku ya leo ukashuke kwa wana wako kwa jina la Yesu Kristo.
Baba Mungu wa mbinguni, tumesimama na neno lako likawe mbegu, ikaanze kupandika katika mchanga wa Austria. Tunaitisha ekonomi ya Austria mkononi mwako Jehova. Wewe ndiye uliyezifanya enzi na milki, ukawafanya wafalme na wakuu. Kutoka siku ya leo hakuna ufalme mwingine tunaochua wala kutamania isipokuwa ufalme wako Jehova Ebeneza, isipokuwa ufalme wako Jehova Elohim. Wewe ndiye uliyeumba Austria. Sasa ufalme wako uanze kutawala, uanze kutamalaki. Hoye katalama yande. Baba mtakatifu wa ajabu, sauti za kilio tumezikomesha kutoka madhabahuni haya Baba. Hakutasikiwa kilio tena, hakutasikiwa aibu tena, katika jina la Yesu. Maana uliahidi ndani ya Isaya 25 ya kwamba utaondoa aibu na machozi ya watu wako, kifo na mauti vitakamilika. Na sasa Bwana, tunaamini siku ya leo something bigger, something greater is gonna be birthed. In the name of Jesus Christ, may we all shout amen. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much, Holy Spirit of God. We honor you, God, for your presence. Kwa hakika najua mahali uliko, our viewers, you can feel the presence of the Lord that is here with us. And I am sure where you are, the presence of God is the same with us. Asanteni sana. Nafasi hii nataka ya kwamba nikawatangazie, kwa sababu tumekuwa mahali hapa, tuko kwa uombezi. If you want to give your offering, kama ungetaka kusimama na hii maombi ya jioni ya leo, ukaweze kutoa na sadaka zako, kwa hakika unaweza ukatoa. The number is down on the screen. Na wale ambao mnatufuatilia, kwa hakika tunaona your response. Wewe umesema umetafuta soulmate for so long. Kwa hakika najua siku ya leo utakutana na mkono wa Bwana, na pia Mungu anaenda kukufungua. Ikiwa ni kifungo kwa sababu ya maombi haya, kwa sababu yako kujiunganisha na haya madhabahu, najua kwa hakika utapatana na unayekuwa ukimtafuta kwa muda mrefu. Kwa hivyo jioni njema, na wasihi mahali mliko mkubali tu tuweze kuungana pamoja na tuweze kusimama na hii kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna ibada inakamilika pasipo na matoleo. Zaidi ya hapo, tuko na maombezi ingine ambayo tumeipanga mwezi huu tarehe 24, ambayo tutakuwa tunawaombea personal prayers. If you have a prayer request in a personal level, kuna namba ya WhatsApp ambayo iko kwa screen pia, na hapo unaweza ukaweka your prayer request hapo. Na ikifika hiyo siku ya 24th, tutakuwa mahali hapa tukishughulikia ombi lako in a personal level. Jioni ya leo tunaomba mahali uliko pawe na utulivu, na uweze ukapata ya kwamba unaweza ukafaidika na kupanuka kama Jebezu mahali uliko. Kwa hivyo ukitaka kusimama na haya maombi, utume sadaka zako. Namba kama vile nimesema iko hapo kwa screen. Utaiona namba ambayo inaenda, kuna bank account pia inaenda mahali hapo kwa screen, zote ziko hapo. Na najua ya kwamba kwa sadaka yako na kujitolea kwako kujiunganisha na maombi ya leo, kuna minyororo itakatika na kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyatenda. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Tunaingia kwa maombezi ingine ya kuombea nchi ya Australia. Karibu sana. Hallelujah. Ura kashandarara baboze kerere yanda. Rikandarara babozaya rambaze ketereri bayanda. Hanterere boze kayandereri bayanda rimazaya. Oh, our Father and our God, once again we are before your presence. Kama vile neno lako linasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba Bwana tukutafute kwa ajili ya nchi ambazo tumetuma tukiwa watumwa. Tukutafute kwa sababu ya welfare ya wale watu, kwa sababu welfare yao ni welfare yetu. Jehovah, as a waiting mother, I come before your presence, oh God.
God. Dear Father and my King and my Redeemer, as I come before you on behalf of the people of Australia, Baba, ninataka kuinua nchi hii mbeleni zako, mfalme wa ajabu. Angalia ni nchi ambayo imejawa na discrimination, my Father. Dear Father and my King and my Redeemer, I come against every spirit of limitation and every spirit of racism, Abba Father. Yale yamevamia nchi ya Australia, Jehova, ya kuvamia wale ambao wametuma kule kufanya kazi. Baba, ninakemea ufalme wote wa giza unaoonyesha wengine ni wazuri kuliko wengine. Andiko yako yanasema ya kwamba Baba, sisi wote ni viumbe mbeleni zako, na tuliumba kwa sababu yako Jehova. You created us with our own image, oh God. Adiposa ninakuja mbeleni zako nikikiria kwamba sisi wote ni wanadamu. Yeyote ambaye amebaguliwa katika ile nchi Baba, ninaomba uponyaji, reconciliation spirit, oh God, in the mighty name of Jesus Christ, Abba Father. Baba yangu mfalme wa ajabu, angalia watoto wetu wa Kenya Jehova, wako mahali pale Baba yangu, wengi wameenda kutafuta maisha mema. They have gone to seek for greener pastures, lakini wakapatana na racism. Wengi wakakataliwa Jehova, wakaenda kama wamesoma Baba, lakini wakapewa kazi ambayo hawajasoma, malipo ikawa duni Jehova Rimai. Ninanyenyekea mfalme wa ajabu, nikiwakabidhi wote Jehova Rabi, hao watoto wetu wa Kenya Jehova, Baba yangu, wasichana na wavulana, the youth in that country, oh God, I speak your favor for them, oh God. Ninanena kibali chako Baba yangu juu ya maisha yao wakiwa pale Australia, kutoka siku ya leo Jehova. Wale wana face rejection, oh God, I convert it to favor, oh Lord. Wale wanasikia wako chini Baba, ninaacha kuwainua usiku wa leo. Ninatangaza ya kwamba Baba yangu mfalme wa ajabu, yeyote amepitia mateso pale na moyo wake unaumia Baba, na sasa hivi anamwaga machozi Baba, ninaomba ukaweza kumpanguza, upanguza machozi yake Jehova. Oh, kaya masaa, angalia huyu mama Jehova, alienda pale akiwa na watoto, sasa amenyang'anywa watoto wake Baba, ameanza unywaji wa pombe. Wote Jehova, ninaomba uwakumbuke wale wameingia kwa drug addiction, wakumbuke mfalme wa ajabu, wakumbuke Jehova Rimayane, rekaya basaya rima, rekeshe terere bozika, Jehova rikaya ndari maseria, wakogo kunekora ihugai, wakota koma kinyera ari amare, mare manyoba ine maovava, are mera ine maogai, wakono wako Jehova Rima, wakogo wakugai wako, eza mayanda, inaobea serikali ya Australia, ambari ya sekere Rima, Jehova Rima saya Jehova, rekaya ndere Rima seria, igai wagai shiada, esiare ria saya, kunao kuwa na transition in Baba, inaugaga bea Jehova nchile, ukaweze kupenya kati Baba, in the transitioning of the government. Oh, ilia sakayanda, inakatana na roho ya vifo za vijana mahali pale, za Wakenya mahali pale. Tunyamazishe roho ya kifo, tunyamazishe roho ya kuua, tunyamazishe roho ya kumaliza racism spirit ambayo inaua na inamaliza. Tunaikemea jioni ya leo, we drive every power, kila roho inaitisha damu ya vijana ambao wamechukua kazi wa Afrika Jehova, tunainyamazisha, tunaikatana, tunayafunga kama vile maandiko inavyosema, whenever we bind anything in this world, utaifunga ukiwa mara nyingine. Ambali asante Masaya, ukikumbuka wa Kenya amba vile unavyotukumbuka hapa, as the waiting mothers of God, as the intercessors of the nation, the women who stand on the gap, amba tutakushukuru, hatutasema ni asante, amba unapoinua economy ile, jina lako litatukuzwa. Asante my Father. Oh Jehova Rabi, kuna wengi wanatamani masomo, amba tunawafungulisha waendelee na masomo pale bila kupungukiwa, bila kukatazwa, bila racism.
Shai Messiah Riba. Asante Riba Kayanda. Thank you for the nation of the Lord, oh God. Raparirasia Karianda Baboria. A nation that is Riberia Baboria. Ikesho Terero Bosika. Hiyo nchi Baba Mungu wangu. Imefinywa mahali ambapo Yesu jitoa. Wamefinywa na shortage of so many things, oh God. Inainua beleni zako, my Father. Hey, Jehova Gai wa Gaishiothe. Gai wa Gaishiothe Rimasaya. Kuria Kenya madhire kuwa Gai. They are suffering, my Father. Wanauliza mbona walitoka nchi yao. Lakini wewe Baba unasema ulikuwa na makusudi. Mema dhidi yao Jehova. Ukatuma wainjilisti pale. Wakaenda wakakamatwa wakafungwa. Baba ninanena mwongozo wa revival. The revival fire that is in Kenya. Hiyo tunatangaza Netherlands siku ya leo. Tunatangazia Netherlands the fire of revival to every minister, my Father, ambaye umetuma pale as a missionary Jehova. Tunawainua usiku wa leo. Tunawainua usiku wa leo. Wale wamelazwa Baba. Wale wamefinyiliwa Jehova. For the sake of your anointing. For the sake of your anointing. Tunawainua tena Jehova. Wale wamekamatwa na madhabahu ya kuwashika mateka Jehova. Ya devil worshipers, oh God. Oh, we declare today in the mighty name of Jesus. Wafunguliwe na waachiliwe. Waachiliwe Jehova Masia. Wakenya waachiliwe. Wachungaji waachiliwe. Wainjilisti waachiliwe. Wamishonari waachiliwe. Apostles waachiliwe. Revival fire. Revival fire. In Netherlands. Revival fire. Revival fire. In Netherlands today. In the mighty name of Jesus. Oh Baba yangu mfalme. Umaskini ni mwingine daraja. Jehova ninakuomba Mungu wangu. Kama vile Jehova wewe ndiye unanyesha mvua. Ndivyo ninavyokuita Mungu wao. Oh Shai Masia Redeemer. Oh Jehova Rimakayanda. In the landscapes of Netherlands. Let there be fall of rain. Let there be falling of rain. Mire nchi ianze kunyesha. Katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote Bwana kuna ukame. Tunatangaza siku ya leo kuwe na baraka ya mvua. Let there be a miracle of rain in that nation today, in the mighty name of Jesus. I thank you, dear Father, my God. Wanalia sai, my Father. Heria sekere ribasaya. Rikayanda riana basia. He shekete ribai. Leshianda rababazaya. Makayanda raboria basia. Ikatere ribaseria. Rekatarianda Jehova. Kuna watu wanatafuta kihoto kia Apollo Shiogai. Daroga maidanya ya Baba. Ndaguthaitha wewe Ngai wa ihoto Jesu. Reke magie na kihoto kia utuko wa umuthi. Let there be justice, oh God, upon their lives in the name of Jesus. Oh Masia Baba yangu. Rista ya Baboria Masanda. Ikayanta riba seria. Rikazekere riba. Asante kwa wakati huu ambao umetuinua tukiwa intercessors. Asante kwa kila mmoja Baba katika nchi zote Redeemer ya Australia na Netherlands Bwana. Asante kwa madhabahu ya uombezi ambayo unainua Jehova. Asante Ribakai. Madhabahu yatainuka kwa utukufu wako Jehova. Waombezi watainuka. Wataomba Jehova. Watashikana na waombezi wa dunia. Ninakushukuru Jehova. Thank you Ribazekere Riba. Wanaposhikana na madhabahu ya maombezi. Thank you Riliasaya. Thank you Ramasheka Yanda. Leriasekere Riba. Glory Jehova Rima. Glory Messiah. Glory Jehovah. Hallelujah Messiah. Hallelujah Ridiasana. Hallelujah Rikayande. Hallelujah Messiah. Hallelujah glory. Hallelujah Riasaya. Oh Rashana. Holy is your name. Thank you Ridia Messiah. Lakayanda Ribasaya. You are worthy dear Father. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Mfalme wa ajabu ni wewe tu. Tunakutukuza kwa nafasi ya maombezi ambayo umetupa. In the name of Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah. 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 Jehova wegai monene. Wegai monene. Jehova wegai monene. Maweko makune manene. Jehova wegai monene. Jehova wegai monene. Jehova wegai monene.
Ndigehota, ndigehota, hota, ndigehota, newekete magegania, ndigehota, Jesu newekete umefanya maajabu na siwezi kueleza, mimi siwezi kueleza, umetenda maajabu, siwezi kueleza, amefanya maajabu. You have done so much for me, and I cannot tell it. I cannot tell it all. Jesus, I cannot tell it all. You have done so much for me, and I cannot tell it all. You have done so much for me. Amefanya maajabu. Sisi hatuwezi kueleza, mimi siwezi kueleza. Asante Yesu, hatuwezi kueleza. Umefanya maajabu na siwezi kueleza. Amefanya maajabu. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Malini watoka kwako Yesu. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Malini watoka kwako. Sema Yesu, Yesu, umeiponya roho yangu, kweli wewe ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Sema Yesu, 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 Yesu wangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Kweli Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, umeniponya tena, kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Yesu wangu, umeniponya nafsi yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, umeiponya mawazo yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Sema Yesu, Yesu wangu. Ngai mwega na mũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũtheru kuwe ũtũũraga igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thana kĩa ũnene, twagũtĩĩa
ore mwagĩrĩru na ũrĩ mwega Ngai wa igũrũ. Nĩũtekete Jehova Ngai wa magegania, nĩtwagũtũgeria na twakũnenehia. We Jehova Ngai waiguĩrĩire andũ aku tha, rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ nĩũmacaire Mwathani, rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha. Twĩhoya mũthamaki wa thana wa ũthingu, nĩ tondũ nĩwacirĩtie mabũrũri maku. Mwathani mũnene mwega na mũigua-tha, we wonete Ngai witũ ndungata ici. Woina wa Mwathani witũ ndarũgama Jehova Ngai wa tha. Jesu mwega kĩgongona kĩa igũrũ, Jesu mũthamaki wa ũnene, tondũ nĩwathanĩte Mwathani kĩgongona kĩa ma. Ndidalfaletaria sheka ori mayandaria saya, ndidalfalaita yonteria kuta. Bũrũri wa Nigeria, my Father, Mungu wako na baba yako nĩwonete ndungata ciaku bũrũri-inĩ ũyũ mũthamaki wa ũnene. Jehova Ngai wa thana wa ũthingu, ũkona ũrĩa mendete gũgũtungatĩra. Ĩndĩ Ngai witũ manaremwo, nĩ tondũ Ngai witũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ ũthamaki wa nduma. Maroho na mũthamaki marĩa maragia mũgarũ Ngai. Oi Jehova riakanta, nĩkĩo tũrũgamĩte Mwathani, nĩkĩo tũkĩte Jehova Ngai, tondũ nĩtũkũĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ we nĩ ũrĩ hinya Jehova. We Ngai wa ngai ciothe, ũkĩrĩte mũthamaki mothe, ũgakĩra mahinya mothe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũromona rĩu Jehova, aya maremirwo nĩ gũtungata nĩ tondũ wa mũthamaki maya, aya maremirwo nĩ gwĩka Ngai nĩ tondũ wa mũthamaki maya manduma. Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai, rĩu nĩ twagũtũgĩria. We ũkĩrĩte ngai ciothe, rĩu we nĩ twakũnenehia. We ũkĩrĩte mũthamaki mothe, nĩgetha Jehova Ngai wa igũrũ kĩgongona kĩrĩa kĩanambarara gĩkagĩria ndungata ciaku itungate. Mwathani tũkĩarĩrĩrie gĩtirĩ na hinya rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa Ngai. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Thengiũ mũthamaki wa tha, we ũtũũraga igũrũ, ũrorete ũkona Mwathani ake nĩ makorirwo nĩ maroho. Mwathani Jehova Ngai, rĩu Ngai wa thana wa muoyo, iko igĩthira Ngai nĩ tondũ wa maroho maya. Mwathani Jehova ngĩmakĩrigwo nĩ ũndũ wa mũthamaki maya. Jehova Redeemer, maroho ma spiritual band Mungu akawasumbua, Jehova wakateseka. Sasa tumesimama kwa ajili ya nguvu ya Bwana, kwa ajili ya mamlaka. Jehova ridaifu, Jehova rideta, sheketeri mayanda, intia laita. Jehova like you God, masheketeri mayanda. Jehova Nigeria, nĩgũkũgĩa na ũhonio Ngai, nĩgũkũgĩa na njĩra rĩu. Mwathani nĩgũkũgĩa na wariĩ. Jehova kĩgongona kĩama mĩhaka ĩrĩa yakĩrirwo na hatirĩ kĩhoto. Jehova ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũndũ wa hinya wa Ngai, na ũndũ wa ũũgĩ waku, na ũndũ wa ũmenyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩtũragũtĩĩa Ngai. Rĩrĩ Mwathani, we nĩwe ũratwĩrire ũrĩa ũhithĩtwo Mwathani. Jehova ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa Thaburi 91. Jehova Ngai wa igũrũ, Jehova Redeemer, Ngai witũ ndagakinyĩrĩka, ũkamũiga kĩgunyĩ-inĩ kĩu. Rĩndia saya, rĩu Ngai wakwa, andũ aya aku marohithwo hitho-inĩ ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Jehova mũnene wa ita, Ngai witũ megĩre na kĩhoto. Jehova Ngai megĩre na magĩre na wega waku Ngai. Atĩrĩrĩ Mwathani, na tondũ nĩ ũthuthuragia, Ngai witũ ũgathuthuria. Jesu kĩgongona kĩama, ũngĩkora ũndũ Ngai, ũngĩgiria macaĩrwo na maiguĩrwo tha, Ngai wakwa na mwathi wakwa, na ũndũ wa kũrũgama Ngai, na ũndũ wa ndungata yaku Jehova, ũrĩa ũratũmire Mwathani macaĩrio mahonokie. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, we Ngai ũiguaga, we Ngai wĩkaga,
we Ngai ũhotaga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha atĩrĩrĩ Ngai we ndũrakaraga mĩtĩ na mĩtĩ Ngai nĩwe ĩricũkagwo Ngai rĩu ĩricũkwo Baba ĩricũkwo Ngai kũngĩkinyanĩra na wona Mwathani harĩ ũndũ mekire mũgarũ Ngai magĩcenjania na wega waku Jehova ĩricũkwo Ngai nĩgetha mahonokere guoko-inĩ gwaku. Thank you nĩ tondũ wĩ mwega ndanyiha o rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri waku Ngai wa Finland, oh my Father Ngai wakwa na mwathi wakwa marũmbũiye Jehova Ngai wamenya na wagera Ngai nĩ kũrĩ ndungata ciaku nĩ kũrĩ ndungata ciaku ciathire kuo Mwathani Ngai wathana wa muoyo makinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa igũrũ kĩgongona kĩama ũkĩgĩta nduma Ngai wa matu-inĩ Jehova makiona nduma Mwathani makiaga gũthererũkĩrwo nĩ ũtheri nĩ tondũ wa iondo iria ciaku nĩ tondũ wa mathamaki marĩa maragia Jehova Ngai wa tha ũkaga kĩhoto ũkaga ũma my redeemer Jehova laita God imalaita glory sheketeri mayanda Mungu wa Israeli Jehova lideta my Father ukaridi nation tai Avalaita my God Ivalai you glory Jehova lidiasha Jehova staka shekete idia laivalaika Thank you nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani mwega na mũthingu bũrũri ũyũ Jehova Ngai waganu ũrĩa ũtũrĩte kuo wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia Jehova Ngai na njohi Mwathani waganu wa mĩthemba mĩingĩ Jehova hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thara andũ aku Ngai Jehova thara andũ aku Jehova thara andũ aku Ngai oi mathare Jehova mathare Ngai harĩa marigithirio Jehova rĩu nĩ mathererũkĩrwo twatheria meciria mao nĩgetha Ngai wa igũrũ makũmenye tondũ Ngai wĩ mwega tondũ Ngai wĩ mũtugi nakĩo kĩrĩa gĩothe kĩaragia mũgarũ igũrũ rĩao nĩ twagĩkiria Ngai nĩ twagĩkania kĩrĩa gĩothe kĩrũgamĩte Jehova Ngai wa igũrũ rĩrĩa andũ aku Jehova nĩ twagĩkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatuaga Jehova Ngai cioho cia mĩthemba yothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia Ngai. Thank you, Holy Spirit of God. We appreciate your presence. Thank you, Holy Spirit of God. We appreciate your visitation. Our online viewers, we keep encouraging you to invite and share the link below because today is your day. Today you have been remembered. Today we are standing in the gap because of you people who are our viewers in diaspora, our viewers in Kenya, every part of the world. Feel connected to this altar and feel appreciated. For those who are sending your prayer requests, kindly please keep sending your prayer requests. Endelea kutuma. Na kama vile nilisema, kwa hakika yote mmetuma tutayashughulikia, yataombewa mahali hapa, na najua siku ya leo kuna miujiza yatatendeka. Tunaombea nchi na mahali uliko ukiwa connected. I am sure by the end of these prayers we will receive miracles because the Holy Spirit is already at work and God's presence is already at work, and I know in your house you can feel it the way we are feeling it here. Kwa hivyo feel appreciated. Wewe uko online, mko wengi sana, ningetaka kuwataja kwa majina lakini sitaweza kuwataja. Lakini jua ya kwamba hakuna comment ambayo sijapata. Wewe umetuma prayer request, nimeipata na inashughulikiwa. Kwa hivyo nataka niwashukuru na niuzidi kuwakumbusha ya kwamba ni vyema na ni haki kwa Mungu tuweze kujiunganisha na madhabahu ya Mungu. If you have your offering, we are requesting you to send your offering. Send your sacrifice in the numbers below. Kuna namba ambayo inaenda kwa screen, kwa hivyo weza kuituma. We are live on Farodhi TV and Apostle Jane Kamau Ministry, and Apostle Jane Kamau YouTube.
huko ndio tuko live. You can share the link below, uweze kualika watu wawili watatu. Apostle Jane Kamau is the patron of Women Interceding for the Nation, the founder of Mama Care Foundation and the founder of International Christian Prayer Church. Yeye ndiye ambaye amekuwa akituongoza, na kwa hakika tuko mahali hapa kwa sababu ya maono ambayo Mungu alimpatia. Kwa hivyo nazidi kuambia, if God is for us, who can be against us? If God is for you, wherever you are seated, in the comfort of your home, if his God is for you, who can be against you? Truly, if God is here with us, because us who are seated here, we feel the presence, we feel the move of God, and I know you can feel it in your house. There is nothing or nobody who can stand against you. Feel appreciated and feel that there are people who are standing in the gap for you this evening, praying for you, standing in the gap for you. Kwa hivyo tuendelee kuwatch, tuendelee kualika wengine, na Mungu atatubariki. Thank you. Asante Jehova, tunakutukuza, tunakuinua Jehova nisi. Tunasema kwa hakika wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu, na kuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Wewe umeinuliwa juu sana, umetukuka sana, mfalme wa amani. Wewe umeketi kwenye kiti chako cha enzi Jehova Jire, kile kimezingirwa na wazee 24, viumbe 4 walio hai, mfalme wa amani. Wanainama wakiinuka mbele zako Jehova, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, na sisi tunasema mtakatifu ni wewe El Shaddai. Yesu mwana wa Mungu, tunanyenyekea mbele zako. Ni kwa ajili Bwana, wakati wana wa Israeli walikulilia, ukaita Musa na ukamwambia, kwa hakika nimesikia kilio cha wana wangu, na ndio ukamtuma akaweze kuwakomboa. Yesu mwana wa Mungu, ninakabidhi nchi ya UK mikononi mwako, kwa maana Mungu umesikia kilio, na ndio ukatuma nabii wako Apostle Jane Kamau tukaweze kusimama kwa mwanya, tukariria nchi ya UK Bwana. Ukumbuka nchi ya UK Jehova Jire, kaiwitoririkana bururi wa UK mwathani. Mwathani onekana thĩinĩ wa bururi ũcio Ngai, thamaka thĩinĩ wa bururi ũcio mwathani, eka maũndũ manene thĩinĩ wa bururi ũcio, rorera bururi ũcio mũthamaki wa muoyo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Ũikaita cothereria kĩwoko na kĩa muoyo kũrĩ moimagarire makiuma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, magĩthiĩ gwetha mĩaramano thĩinĩ wa mabũrũri macio ma UK. Ũikai ũromaririkana, ũromonekanĩra, ũromarũĩrĩra Ngai witũ mũthamaki mwega. Nĩ kũrĩ mathĩnĩkĩire thĩinĩ wa mabũrũri macio, nĩ kũrĩ mathĩnĩkĩire thĩinĩ wa bũrũri wa UK, mageragia gwetha riumĩrĩra mwathani makaga, nĩ tondũ nĩ ũmatũmanĩire. Ngai ũromaririkana Jehova, aroigua kĩrĩro kĩa mũthamaki mwega, semania na mabataro mao mwe wa mwathani, marũĩrĩre Ngai witũ mwathani mwega. Igua mũcayo wa mũthamaki mwega, reke kĩrĩro kĩao gĩkinye mũico, reke gũcaya kwao gũkinye mũico, reke gũthĩnĩka kwao gũkinye mũico, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Ngai witũ nĩ kuuga ũroigire nĩ wĩiguĩte mũcayo, nĩ wĩiguĩte mũkayo wa andũ aku magĩkaya. Ngai witũ ũramaiguĩra tha, ũramatũmanĩra, nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa kũmaruta ũkombo-inĩ kũrĩ Ngai witũ macayaga marĩ bũrũri ũcio wa UK, akĩmorĩirie ũkombo-inĩ wa njohi, akĩmorĩirie ũkombo-inĩ mwathani wa kwaga mawĩra na wa gũthĩnĩka. Tũngana na mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ marute cioho-inĩ ciothe iria imohete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Arĩa othe mathire bũrũri wa UK gwetha mĩaramano, tũiga bũrũri ũcio ũtuĩke wa kũmetĩkĩra, rĩera rĩa bũrũri ũcio rĩrometĩkĩra, kĩrĩa mathire kũmatha mwathani ũromahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Ngai witũ meririkane na ũmonekanĩre, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, ona wĩ mũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Ngai witũ weka ũguo mũthamaki wa muoyo, tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa marĩ bũrũri wa Germany, na neana bũrũri wa Germany moko-inĩ maku. Ngai witũ mwathani, ũrũĩrĩra bũrũri ũcio, onekanĩra bũrũri ũcio mũthamaki wa muoyo, cuthĩrĩria Ngai wa kĩgongona, ubaguzi wa rangi maĩridima, atĩ angĩ matingĩheo mawĩra mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ mwathani nĩ andũ airũ. Ngai witũ twakũhoya maririkane, nĩ kũrĩ mathĩnĩkĩire
bũrũri ũcio Mwathani akĩnĩmagire thayũ mũthamaki mwega cũthĩrĩria arĩa moimire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya magĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Germany moigire mathiĩ kũmatha Mwathani akĩmararaga makĩrĩra ũtukũ mũgima akĩnĩmagire thayũ Jehova akĩmacaririe mawĩra makĩaga akĩmakĩaga njĩra cia kũingĩrĩra. Twagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai cemania na kĩrĩro kĩao Mwathani Ngai witũ Mwathani arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra arĩa Ngai witũ Mwathani Ngai wa kĩgongona matarĩ na thayũ mahe thayũ akĩmataranagia nĩ matigire ciana Mwathani ui Ngai witũ magĩthiĩ kũmatha maririkana reke Jehova kĩrĩa mathire gwetha mathire gwetha mĩaramano Mwathani Ngai witũ maririkana Jehova makinyeria tha ciaku Ngai wa kĩgongona makinyeria tha ciaku mũthamaki wa Isiraeli maririkane Mwathani Ngai wakwa ndukareke maturure marĩ bũrũri ũcio wa Germany ndukareke Ngai witũ Mwathani makanaga kĩndũ ndukanareke Jehova makahinyĩrĩrĩka nĩ mathĩna ndukanareke makanahinyĩrĩrĩka nĩ ndwari Ngai witũ maiguagĩre tha no marũagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti Ngai witũ monekanĩra nĩ tondũ wĩ mwega wĩkĩoti kĩa mũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ui Ngai wakwa na Mwathani wakwa Baba ndingĩriganĩrwo na nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Switzerland Mwathani marathime Ngai ona no monekanĩra Baba tacothereria Ngai witũ mũthamaki mwega ndarĩria rĩera rĩa bũrũri ũcio Mwathani reke rĩtuĩke rĩa kũmetekera Baba ndarĩria rĩera rĩa bũrũri wa Switzerland Mwathani reke rĩtekere andũ aku mũthamaki arĩa moimire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya magĩthiĩ gwetha mĩaramano thĩinĩ wa bũrũri wa Switzerland Ngai witũ Mwathani ũromaririkana ũromarameria mĩhaka Jehova Ngai witũ ndamahoera kibali ndamahoera gwetekereka Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wacha wakakubalike mbele zako Bwana ninawaombea kibali mfalme wa amani ninawaombea kibali kutoka juu mbinguni Jehova wacha na wedha ya hiyo nchi ya Switzerland Baba wacha na ikawakubali kĩrĩa mathire gwetha Mwathani reke matuĩke kwamũkĩra Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndukanareke makanainũka ũtheri Mwathani ndukanareke makanainũka ũtheri Baba makiumagara magĩthiĩ mathiĩ kũmatha ndukanareke makanacoka ũtheri Ngai arĩa othe moimagarire Mwathani magĩthiĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio matatũ ndagweta Jehova Ngai ũromaririkana marũĩrĩre Mwathani Ngai witũ ciothe cingĩkorwo itũrĩte imohete Ngai witũ nĩ twamohorithia rĩu magongona mothe Ngai mangĩkorwo makĩaria kinyume na mĩtũrĩre yao Ngai witũ nĩ twamomora na twainanga na twatha Saitani twamwĩra atĩrĩrĩ ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti Ngai witũ Mwathani akĩnĩmatigire ciana Mwathani ciana ingĩ nĩ ciorĩire ndawa-inĩ cia kũrebia akĩmakĩũrĩra ũrebi-inĩ Mwathani aciari matũũraga macayaga Ngai wakwa na Mwathani wakwa tũiga reke mũcaya ũkinye mũico reke gũthĩnĩka gũkinye mũico maririkanĩra ciana Mwathani onia ciana ciao Jehova hitha ciana cia Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgũtũũra tugaga wĩ Ngai mahinda mothe wĩ Ngai mahinda mothe wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene Jehova marĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũtwĩciragia meciria ma thayũ ũgatwĩciria meciria ma gĩkeno rĩrĩa tũrathiĩ kũigua ta tũgũkinya mũico Ngai witũ nĩ ũkaga ũgatũhe mwĩhoko andũ aya rĩrĩa moimagarire Mwathani angĩ makĩigua ta megũkinya mũico Ngai witũ ũrameciria ma thayũ ũrarahũra ndungata yaku Mwathani na nĩgetha Ngai witũ matuĩke kũririkanwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio Ngai nĩ twagũtĩĩa amũkĩra ngumo gũciriri na gĩtĩo ũikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ twagũtĩĩa nĩ tũiga wĩ Ngai wĩ Ngai mahinda mothe mũthamaki ũguo nĩguo tũĩ
noria ugeta mwathani ni ogweka urigira ni okuririkana ciana ciaku na ithwe ne tweka iwito ni ogweka ne tondu ugaga nogeka mwathani na ciranira weranira baba ni uhingagia ne tweno igwetekerero na mukayo wa ciana ciaku ugagukinyira ri magoro matuine nikio ne twagotea pokea sifa Bwana, pokea utukufu na heshima zote katika jina lako Bwana. Wastahili sifa, kuabudiwa na kutukuka ni kwako Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na tumeshukuru. Amen, amen, amen. Thank you Jesus. Hakuna mwingine tuime wa kulinganishwa
nafsi yangu ikuhimidi kila saa, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Come on, church, tuimbe. Negoka, hariwe Jesu. Diego sanga nangodhaia ojioke negoinoka harewe. Tuimbe pamoja. Come on, church. Nangodhaida ojioke negoinoka tuinainua sanga dangodhaitha ojioge Jesu wakwa nengoiroka. Tuimbe pamoja. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu, ni asante Bwana. Nahisi kuna watu wameguzwa, wangetaka kupeana maisha yao kwa Mungu, na unatutazama online na unahisi ungetaka kumrejelea Mungu kwa moyo wako wote. Ni wakati utaandika mahali pale, na kwa hakika tutakuombea wokovu na Mungu atakurejesha kwake. Maana ninahisi kuna mioyo mingi inalia vile watarejea kwa Bwana, na ninaamini utakombolewa siku ya leo. Ni kukiri na kuamini, tutakupeleka mbele za Bwana. Mungu tu na akawakumbuke. Wakati huu nataka tuingie kuombea nchi ya Amerika. Nchi ya Marekani kumekuwa na tatizo, na kwa vile tumesimama hapa, tulikuwa kwa hakika tunaombea vita ilikuwa inapiganwa na Waisraeli na Hamas. Tumeomba sana mpaka siku nyingine nilikuwa najihisi ni kama sijielewi, lakini nashukuru Mungu, maana Mungu anaenda akituliza anga.
mambo yote yatakuwa sawa katika nchi yetu ya nchi ya Amerika. Na kwa nchi yetu ya Kenya, ile nitasema watu waendelee kuomba sana. Kwa hakika sio vile mnavyofikiria. Tusiwache kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunaombea mataifa, lakini msisahau watu wenye nchi wa Kenya. Msisahau na kuendelea kuombea nchi ya Kenya. Wamama wenye mliambiwa na Mungu mkasimame, sababu nchi ya Kenya muendelee kuiombea, maana kuna msukasuko utaingia nchini Kenya. Muendelee kuombea Kenya. Popote mulipo muendelee kuombea Kenya. Lingine, tuendelee kuombea kanisa. Tuendelee kuombea kanisa. Kanisa ndio likafanya nchi ya Kenya ikuwe vile iko siku ya leo. Tuombee kanisa na urejesho. Na ujumbe wangu kwa wachungaji wote, tuungane pamoja. Tuungane pamoja. Tuhurumie hao watu wa Mungu, tulipewa na Mungu, tuwaongoze. Tuungane pamoja watu wa Kenya, wachungaji. Sahau mahali umetoka, sahau jina, tuungane pamoja sababu ya taifa la Kenya. Taifa la Kenya liko na matatizo. Wacha yale mnaona katika anga, kuna matatizo. Maana mahali tunaenda kuwekewa mipaka kwa counties. Kuna mahali watu watajificha wavuke, na ni Kenya yenu. Hapo ndio sasa tunasonga kwenda point A, from point A to point B itakuwa shida. Naona kukikuwa na msako, gari zikisimamishwa, kabila fulani likipekuliwa. Naona msako mkubwa sana kwa magari, barabara zikifungwa, msako ukifanyika. Ukipatikana eneo fulani na wewe hauishi pale, kitambulisho chako kikuwa kinaongea, maybe umechukulia Makueni na umepatikana Mombasa, utapeana majibu sahihi kwa nini ukafika pale. Na hilo ni jambo litafanya unakamatwa na unawekwa ndani ama unamaliziwa. Kutembea na kitambulisho, watu wengi watakuwa wakitupa vitambulisho. Hapo ndio tumefika na ndipo tunaenda Kenya. Mungu atusaidie. Na naamini vile tumeomba na tunaendelea kuomba, na watu wasimame waendelee kuomba sababu ya taifa la Kenya. Bado wakati mwingi Mungu anapoongea, watu wengi wanakosa kusikia ama wanakosa kutii amri ya Mungu, wanakibia saa ile kumeharibika.
ningewasihi tuwe tukisimama kwa mwanya, tusione ama tusikue na kuzoea ati manabii wa Mungu wanaongea na mengine hayatimii. Na wasihi wapendwa, tusimame wakati Mungu anapokuongelesha na ukarugama mwanya-ini na ukahoya Ngai undu uria urerwo ndugakorwo niwe ukuhingio rathi. Maana wakati Mungu aliongea about deportation, watu wale wako Amerika, wakati ule Mungu alikuwa anaongea, maybe wengi walikuwa wanaona ni kitu itachukua muda sana. Mulika maybe hatukuchukua hatua, but ninaamini vile mumekuwa mkilia, ninahisi kuna judgment in that country. Ninahisi ni kama kuna judgment, na wakati judgment imeachiliwa, hata tuombe mambo hayatakuwa hivyo. Nasikia ni judgment imeachiliwa. Na nikiguzia kidogo, nikiwa nimeongozwa sana na Roho wa Mungu, wakati Farao aliota ndoto, Yusufu akaenda kutafsiri lile ndoto la ng'ombe samba wanono wakamezwa na samba wakonda. Wakati alienda kumtafsiria ile ndoto, alimwambia kutafutia mtu akona hekima, waweke chakula kwa hizo miaka 7 ya mavuno, maana kuna kiangazi itafika. Hakumwambia tuombe njaa isikuje. Judgment kiachiliwa, imeachiliwa. Sasa ni wakati wenu, na ninaongea hivi nikiwa ninaongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Nikukaa, tutakaa tayari watu wale tuko Amerika. Usikubali kupoteza mali yako. Aza kujiandaa. Ukiwa mahali huko unajijua, aza kujiandaa. Kujiandaa nasema nini? Usiende kudanganywa kuna amani. Kujiandaa ni kuaza kujipanga polepole na amani. Usikubali kukuja huku mikono mitupu. Aza kupanga mambo yako vizuri na polepole, na hakuna siku utahesabu hasara. Hiyo nimeongea sababu ya judgment yenye ninahisi pale. Kitu tunaomba amani, na Mungu akufungulie njia. Wewe umeanza process ya kupata makaratasi, tuombe Mungu quicken hayo mambo. Mungu atubariki na tutende mema. Tumebakia nchi 3. Kuna Canada, kuna DRC Congo, tunafaa kuombea, tunasikia vile mauaji yako huko. Kuna Mozambique, Mungu alikuwa anaongea kuhusu ukame utapiga taifa lile, na kwa hivyo tunaomba pamoja tukiombea Amerika, na ninahisi tutaingia kwa maombi kulingana na vile Mungu atatuongoza. Na nikienda kumalizia, ndio nikiingia kwa maombi sitarudi nyuma. Kuna maandiko nataka tu kuyasoma kidogo in Genesis chapter 8 from 19. Tusome ati
wanyama wote na viumbe vyote vitambavyo juu ya ardhi na ndege wote, kila kitu kiendacho juu ya nchi, aina moja baada ya nyingine, vikatoka katika safina, kila aina ya kiumbe kimoja baada ya kingine. Mstari wa 20, kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu, akachukua baadhi ya wale wanyama na ndege wote walio safi, akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. Hayo mambo yalinenwa na Mungu, Mwenyezi Mungu, wakati alimaliza watu wakati wa Noa. Na ile kitu ilifanya Mungu akanena pale, wakati maji yalitulia na yakakauka, Noa alitoka katika safina na akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu. Na maandiko tusikia sema ati naye Mungu akiwa mbinguni akasikia harufu na akaregret na akajuta kumaliza wanadamu, na akasema sababu ya ile sacrifice ilitolewa na Noa, akasema hatarudi kufanya vile alifanya mara ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilikuwa nataka kunenea watu wa Mungu wanaotutazama. Sacrifice inafanyanga Mungu anageuza mambo. Kigogona nigitomaga mundu Ngai agarure itua. No ukorwo onineirwo kuninwo, no riria kwambararia kigogona mbere ya Ngai, Ngai agarure itua na igeni ugutugura. No ukorwo ubangeirwo ati hau ukinyite ndugakira, na ni tondu wa kigogona kirio kiambaririria Ngai, Ngai aigeni ugutura na ni ugukira. Kigogona ni giatumire Ngai agarure itua nerire aige ndigeka uguo ndeka, ni tondu onire korwo ni akire uguo ndangionire mundu wa kumurutira kigogona. Nawe utigarite hau hwaini wa umuthi kana muthenya uria kwanyu kuri, ni wega umenye ati ni wega kwambararia kigogona mbere ya Ngai hindi iria kurarugamwo na undu waku, hindi iria Ngai witu arenda gukuhonokia. Ni wega nawe urugame mwanya-ini umwambararirie kigogona kiria Ngai akiguteithia, nigetha itua riria rigutuitwo. Judgment negaruragwo ni tondu wa kigogona. Judgment ndekigarurwo ni mahoya matheri. Judgment ndekigarurwo ni kwaria gutheri. No kindu gietwo sacrifice ni kigaruraga. Ngai ni agaruraga itua na undu wa kigogona. Ni agarurire itua na kiuga ndakani na thi na maerenge ni tondu wa kigogona kiria rutairwo ni Noa. Na wewe hau wikarite, hii ni urenda Ngai akugarurira itua riria twereirwo. Kwena siro gutengeretie, kwena deportation igwetereire, kwena maundu makumarageire riera-ini, ni hinda riaku ria kurugama na sacrifice nigetha Ngai witu atue itua. Ni tondu hii ni kunyitanitwo kana ni kuri kigogona kiarutirwo handu nigetha maundu maku marugame. No riria urirugama wambaririe Mwathani kigogona, ndirenda gukwira na mahwaini wa umuthi Ngai no agucenjia judgment. Okorwo ratwereirwo kuohwo maisha, wewe na mufungwo we njera, it is your time now to raise an altar ni undu wa mundu uria wanyu we njera, nigetha judgment igitwo gutuho Ngai akorwo ametuite mbere na uria wohetwo arekererio. Mwathani Ngai thitwa rogocwo. Kwena maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere, no andu aingi magakorwo makiaga gwetekia hinya wa sacrifice. Kuna power kwa kujitolea kwa Mungu, kuna power kwa kuinulia Mungu madhabahu. Na hii ndari ya muthenya wa umuthi
kana tuko wa umuthi na undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere muturire-ini waku waimagaririo githie gwetha no wageria gwika project gutirie songaga wananyita indo nyingĩ na moko maku no gutiri undu no mwari weka wanakorwo urugamite no kambererio undu ugikinya handu ugikuama ni tondu kigongona kiria gigutengeretie kuma Kenya gigigutwara nginya bururi wa geni na gikiuga ndugathie na mbere na ndugeka riu ni ihinda ria kurugama na gukararia na kuga no man ona kana gukorwo kuhana atia na kurugama tondu nie ne ngutoria nigwambariria Ngai kigongona tondu Ngai ni aroka nawe wanambararia ukiona hii Ngai taikarire ndenda gukwira ugia na gweterera ndwarutire kwe mundu warutire kwe Ngai nawe ukienda kwambararia ndukarute kwe mundu urute kwe Ngai ndukarute kwe Apostle Jane wa Kamahu urute kwe Ngai ndugatungatira mundu tungatira Ngai ni tondu riria gutungatira Ngai Ngai no arirora wira-ini waku uria urutete no arikuha irehi wakati unapotoa mali yako usitoe sababu ya mwanadamu na usitoe kwa mwanadamu wewe ulitoa kwa mwanadamu ndiposa mambo yako yamesimama na ikakwama tondu warutira kwe pastor warutira kwe mutungateri tiga kuruta kwe mutungateri omothe menya waruta kore Ngai na no gukugaruruka kaithe witu araheo goci kiu ni kiugo nguiguite kwaria nigetha tuingira mahoya-ini na ndirahoya praise team tuteithiriria na nyimbo igiri tuingira worship tuingira mahoya tondu turathie marathon sai tunaenda marathon praise God sai tunaenda marathon mwenye anapiga duru apiga duru wewe uko hapo ondoa viti karibu na mahali huko wewe uko na earphones kuwa karibu ondokea mahali unajua unaweza anguka chini ugongwe maana the power yenye inaenda kushuka itatoa watu juu ikipeleka chini kwa hivyo kuwa karibu ukae mahali safe kama unajua una nguvu kaa chini sasa mahali unajua utaweza kuanguka nigetha tuingire kuhoya na togorio worship ndio tukaweze kuomba kuchachilia kwa Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe ni Mungu, sema kweli wewe wastahili, umeketi juu sana Yawe kwenye kiti cha enzi, umejivika wewe ni Mungu, sema kweli wewe wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. wewe ni Mungu. Shalima kusalia, umeketi juu sana, wewe umetukuka Yesu, wewe unajibu maombi ya watu wako, kweli wewe wasikia Yawe, umeketi juu sana, wewe unatukuka Yawe, umeketi juu sana kwenye
kiti cha enzi umejivika utukufu. Wewe ni sema kweli, wewe kweli, wewe ni Mungu kweli, wewe tunakuita usiku wa leo. Umeketi juu sana, kwenye kiti cha enzi umejivika utukufu. Wewe ni ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuwa. Muite wa ajabu, wa ajabu, yeye ni wa ajabu, wa ajabu, sema mfalme mwenye enzi. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Baba yetu, tunakuabudu Mungu wa majini kantilibusa, tunakuabudu Jehova Nisi, tunakuabudu Jehova shukari mazika yasa, tunakuabudu Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova usiyeshindwa, wewe ni Bwana, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu ishie milele, uabudiwa juu mbinguni sana. Tunakuheshimu, tunakuinua, tunakupa sifa wewe Mwenyezi Mungu. Hakuna aliye kama wewe Baba, katikati ya miungu na ya milima hakuna aliye kama wewe. Jehova Nisi, wewe ni Jehova, wewe ni kimbilio letu dadi. Twakupa sifa Baba yetu, hata watu waseme hauishi, sisi tunajua unaishi. Watu waseme hauwezi, sisi tunasema unaweza. Watu waseme si wa Mungu, wewe ni Mungu. Tunakujua wewe ni Bwana, tunaona matendo yako, tunaona matendo yako. Tunakuabudu Jehova, hata waseme hauishi, sisi tunajua unaishi. Wewe Elohimu, wewe kimbilio letu, tunakupa sifa milele. Jina lako litukuke, jina lako liheshimike, jina lako liheshimike. Wewe unainamiwa na viumbe vyote, viumbe vyote zinakuinamia. Nani kama wewe dadi? Nani kama wewe? Wewe warika ya taribu zikete. Jehova uliumba mbingu, ukaumba nchi. Jehova ukaumba milima na mabonde, ukaumba wanyama wote, wale wakubwa na wale wadogo sana. Ama tunakuabudu, tukulinganisha na nini Mungu? Tukufananisha na nini Jehova? Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe haufananishwi Jehova. Wewe uliyetengeneza njia katika bahari ya Shama, wewe tu peke yako ndiye tunaabudu, wewe peke yako ndio tunainamia, wewe peke yako ndio tunasifu. Pokea sifa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Baba yetu Jehova, umetuunganisha mali ya baba yetu, tumeshuriba kata sekete kereba nere tuashirirwa Jehova, wakati tulivyosaliwa Bwana,
tumeishi. Baba, tunakushukuru. Ulijua siku hii ya leo tunashikana hapa Bwana, tutakutana tukiwa na lengo moja la kuinua mataifa. Baba, umetupatia kazi Baba, kazi ya kuinua mataifa. Ulichagua sisi Baba, sisi tunajua sio wanyonge, maana ufanyi kazi na wanyonge. Sisi tunajua tunaweza, na ndiposa ukatupatia hii kazi, maana tunasema sio muzigo. Sisi ndio muzigo wako Bwana. Huu sio muzigo, ulitupatia kazi na sisi tumekubali kuifanya. Otoetawera nene twetekerete korutangai. Baba, kuna wengi Mungu wangu, majina makumbwa, mali nyingi Dadi, lakini ulikuja ukaona ya kwamba hii kazi nitaiweza, ukanitumia watu wa kuifanya. Baba yetu, tunakupa sifa sababu ya kutukubalisha, sababu ya kutuchagua. Tazama Baba, tumekusanyika, tulizaliwa mahali hatukujijua, wazazi wetu hawajulikani, hata wale madugu na madada hawajulikani, hawatambuliki Baba. Sisi ni kina nani Mungu? Agatoshagorakai nanekio tuasemania tohikia wadi wakukai torutawera waku Jehova, togekonekereria maborori mothe ciana ciaku ndungata ciaku iria wamorete na ũgaitĩrĩria maguta, na mainama na marogama mbere yaku magotarĩria maborori mothe. Woi Ngai wa kĩrĩkanĩro, marĩa andũ aitũ kuma Kenya maimagarire magĩthiĩ gũcaria, na rĩrĩa mathire woi Ngai magĩcemania na changamoto, Mwathani matoraga mariokaga. Ngai wakwa, aya matire mũndũ wa kũmakuatha. Bũrũri ũrĩa mathire matoraga ihenya-inĩ, matoraga mateng'eragio, matorete metetwo wakimbizi. Mwathani, we want to declare God, andũ aya maciarirwo arĩa acio me mabũrũri mau maciarirwo, thĩ nĩ yaku Ngai. Wene wĩorera Ayubu atĩrĩrĩ, no warĩ ho rĩrĩa wambaga kinya maria marĩa mariku mũno, no warĩ ho rĩrĩa wambaga thĩ, atĩ no wagũteithirie kũnyitĩrĩra itoka. Na githĩ watiwe wombire thĩ Ngai, na githĩ tũtirĩ ciũmbe ciaku, na githĩ tũtikĩrĩ na rũtha rwa gũtũũra o kũrĩa guothe tũngĩenda. Mwathani atĩrĩrĩ, andũ aku arĩa maimagarĩte-rĩ, Ngai wakwa Mwathani, nĩ moneire thĩna kũrĩa mathire. Ngai wakwa akĩmagekererwo mĩhaka, na rĩu nĩ tũrũgamĩte tũgĩtangatha andũ aya makoretwo makĩmbaguliwo. We nĩwe wombire mũndũ mũirũ, ũkĩũmba mũndũ mwerũ. Jehova, we Ngai wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, kĩrĩa kĩrigicĩirie nĩ athuri 24 kena nyamũ inya muoyo. Mwathani wakwa Ngai, gĩtĩ-inĩ kĩu wĩikarĩire, gĩtĩkĩra gũkĩina-inĩ ũtũcũthĩrĩrie. Cũthĩrĩria andũ aku nĩ mathĩnĩkĩte. Mwathani wakwa nĩ marumagwo, macinũragwo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Mwathani wakwa makĩbandĩkagwo marĩtwa, wamebandikwa majina. Mwathani, wamebandikwa majina, wamebandikwa majina, wamebandikwa majina. Na sasa ninataka kutangaza Baba yangu, katika ile nchi zote watu wetu wa Kenya wameishi, hati ya kwamba watani maseketa, they are going to dominate in those countries no matter what. Katika jina lako Yesu, wenina Joshua terere, hata kuria magakinya makegwatera andũ aitũ arĩa moimire Kenya, they are going to dominate in every country kuria guothe marĩ. Aya Ngai nĩ mekũrũgama, mekũiga biacara na ithereme, mekũgĩa ciana na ikũrĩre kuo,
mawatho mau mararutwo Ngai matigũcemania namo. We nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩna hinya wa kũhitha andũ aku. Mũthamaki, tũraria na ũndũ wa bũrũri wa Amerika. Cothererio ũrĩa kũhiũhĩte, nĩ ũraiga nĩ ũrekereirie judgment katika nchi ya Amerika Bwana. Unasema umeachilia judgment pale. Jehova, ogwo nĩguo wekĩte, nĩguo wekĩtwo guo Ngai, rĩrĩa tuona twa Isiraeli twatũhetwo ninagwo na kũrekereirio. Ngai wakwa nĩ mũthamaki, we Ngai wakwa nĩ wahithire Musa. Ngai ũkĩhitha Musa Mwathani, Ngai tha witũ na agĩkorera kũrĩa gwatuĩrĩirwo watho. Musa agĩkorera kũu na agĩkora ũrĩa wahithire Musa kwa Firaoni. Mwathani akĩmũhitha Ngai agĩkorera kuo atekũrio nĩ mũndũ, akĩrĩkĩria ndego na gwĩgũtua watho. Na niĩ ndungata yaku ĩrĩa ũratũmire, na niĩ ndĩragũthaitha atĩrĩrĩ, andũ aya me bũrũri wa Amerika kana kũrĩa marĩ Ngai, na kwĩna watho hĩtũkĩtio, ndatangatha atĩrĩrĩ, megũkorwo na kwĩna watho, megũtheremwo na kwĩna watho, na megũtangwo na kwĩna watho, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mungu wetu na Baba yetu, tunajua ya kwamba wakati Moses alikuwa kwa Farao, walikuwa wanamwangalia na wanaona huyu mtoto ni Mwisraeli, lakini hawakumuguza. Baba yetu na Mungu wetu, tunatangaza ya kwamba hawa watu wetu wanajulikana ni watu weusi, wanajulikana walitoka taifa la Kenya, hawana makaratasi pale. Na ninatangaza ya kwamba ona angĩkorwo Mwathani nĩ werekereirie judgment, na githĩ ndũrerirwo nĩ Musa atĩrĩrĩ, ndũkamanine tondũ amanina mekuga ndũrĩ ũhoti. Na githĩ we tiwe wetĩkĩririe andũ aya mathiĩ Amerika, na githĩ tiwe wamaheire rũtha Ngai, korwo ndwendaga mathiĩ Mwathani-rĩ, matangĩakĩheirwo visa Ngai. Na nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire magĩe-rĩ, ona rĩu etĩkĩra matũũre, etĩkĩra matũũre, etĩkĩra matũũre kũu, mathiĩ kũrĩa mekwenda, maikare kũrĩa mekwenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, kuna wengine wanashindwa na kwenda kazi, maana kuna mateka wamewekewa kwa majia, ati watangazwe ya kwamba hawana makaratasi. Wengine wanajificha Bwana, wengine wame withdraw their children from the schools. My Father, my God, tunatangaza ya kwamba aya matigwo ikara mejera, matigwo ikara memegwate, handũ aya nĩ mekũrekererio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Megũthiĩ ũrĩa mekwenda, megũikara kũrĩa mekwenda, mekũruta wĩra kũrĩa mekwenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera bũrũri wa Amerika, Mwathani wa kĩrĩkanĩro, cothereria atĩ twĩragwo atĩ kũu nĩ superpower. But you God, you are the superpower. You are the superpower. You are the superpower. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ wa igũrũ rĩa hinya waku, na hinya ũcio nĩguo twetia wambie gũthamakĩra andũ aitũ arĩa me Amerika, andũ aitũ arĩa me na nja, arĩa me mabũrũri mothe ma na nja, ta ũrĩa wahoywo nĩ ndungata ciaku. Ngai wakwa ambia kũmathamakĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani wakwa waririkana andũ acio me bũrũri wa Amerika, ona Canada Ngai, twameiga guoko-inĩ gwaku. Andũ arĩa me kũu Ngai, kũngĩkorwo nĩ kũrarĩ na ũru ũrabangĩtwo itũũra rĩu, na nĩ ũndũ wa andũ aitũ Ngai harĩa maimire Kenya magĩthiĩ kuo, Mwathani ukomboe hiyo nchi katika jina lako Yesu Kristo. Baba yangu, usikubali mabaya yakapata nchi ya Canada sababu ya wapendwa wetu wanaoishi pale. Baba, tunakuomba Jehova Jire, ukabariki Canada, ukawapanulia mipaka, ukaficha Wakenya wote wanaotesekea pale. Ninatangaza kuishi wale walikuwa wameamuliwa ati hawatapata kazi sababu ya ubaguzi wa rangi. Ninatangaza sasa na kazi zianze kuwatafuta katika jina lako Yesu. Mwathani witũ nĩ ndagũthaitha metĩkĩrie Ngai nĩ mathĩnĩkĩte mũno.
Mwathani, andũ aya mathĩnĩkĩte mũno, wametesekea sana katika nchi za kigeni, wameteseka Bwana, akiona mawĩra marĩa marutaga, rĩngĩ makoneaga kĩndũ kaigua kota akioya. Ngai maririkane, wanafanya kazi ngumu sana. Ningetaka Wakenya wajue wale watu waliondoka wanafanya kazi ngumu sana ndio waweze kukiti maisha. Umaefanya maijoma marutaga mawĩra maritoka hii akimagĩtuĩka ta ngombo kũrĩa nĩ thĩna Ngai kinya kuhoya matihotaga gũkũthaitha, hawawezangi kukulilia Bwana, wamewekea sheria. Baba, sababu ya Mungu ndio tumesimama. Ngai wetu maririkane, wanafanya kazi gumu Jehova, wengine wenye wanawalaani Jehova. Oi Jehova, harĩa marumaga andũ aya Ngai ndari ya marotora thĩinĩ wa Deuteronomy 33 mũraini wa gatandatũ nĩ ũraria rĩrĩa Rubeni arumirwo, nĩarirwo nĩ Musa arotora. Kuna watu wamelaaniwa na watu wao sababu waliwaambia hawana pesa. Ninataka kutangaza Bwana, kuna watu walilaaniwa mpaka na wachungaji ati sababu hawakutoa sacrifice. Analify maongeo yote katika jina la Yesu. Inywe ndĩramũtũrĩra nĩ mũgũtũra, mũtirĩ ngombo ciarĩ yake, mũgũtũra na mũthereme ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ aramũruta ngombo-inĩ, aramũruta cioĩ-inĩ iria mũikĩtio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ithe witũ hao watu Baba, watoto wao walipotelea katika nchi za kigeni, wengi wanatumia madawa za kulevya, wengine wakakuwa lesbians, wengine wakakuwa gay. Ngai wakwa na Mwathani, ciana cia andũ aya Mwathani arĩa maciarĩirwo mabũrũri maya kana arĩa mathire mũthamaki, tunakuomba ukanyosha mkono wako kaze kurejesha watoto wenye wamepotelea kwa drugs, Baba yangu, na ukawarejeshe. Wenye wamekuwa lesbian, Baba yangu, na ukawarejeshe. Wenye wamekuwa gay, Baba yangu, na ukawarejeshe. Sababu ya dhabihu yote watu wako wametoa na wataendelea kutoa, ninainua kwako Bwana, ukawakumbuke Jehova, katika jina lako Yesu. Jehova, kuna wengine waliondoka wakaacha watoto wao Kenya, wako na miaka, waliacha watoto wadogo, wako na miaka Baba. Wengine wameoa, wengine waliolewa. Mona ciana ciao na video call, matire mona ciana ciao. Ngai wakwa, lilieni hao watoto, wanapitia machungu sana. Wachungaji, ningetaka mjue ya kwamba hao watu mnaolaani ati sababu hawajatoa pesa kwenu, ningetaka mjue wengine wanateseka na watoto wao kule. Ningetaka mjue ya kwamba nyinyi mko na watoto wenu hapa, wala waliacha watoto wao matire mona ciana miaka kirundo, mona gaciana ciona video call agikinya nĩ mariga gwaka ciana cianenehire atia nigetha magathukume. Ngai marute njera. Ngai ithe witũ nĩ ndaria Mwathani, andũ aya mateithie Jehova, mahotage gũthiĩ na gũka Ngai. Woi Mwathani, akĩmarutaga wĩra mehithĩte, morire nĩ thĩna ũrĩa wamakĩirie gũkũ Kenya, thĩna ũkĩmatindĩka magĩthiĩ ũkĩmahe rũtha. Jehova, tiga kũreka monere thĩna bũrũri wa ũgeni. Woi Ngai wakwa, nĩkĩ ũraheire mũrigo, ũranjĩra ndũgame mwanya-inĩ na ũndũ wao. Woi Jehova, tumekusanyika usiku wa leo sababu ya watu wetu Mungu wangu waliondoka wakaenda kutafuta riziki. Jehova, wakapata vile walifikiria
Mwathani, tunatangaza ya kwamba Bwana, hawa watu wako Jehova, watu wako tondu na ciana ciaku atumia aya ni aku Ngai matigiria athuri na ciana, athuri aya matigiria atumia na ciana. Ngai ona koge kinyama na kuhitiria Mwathani, maiguire tho marekere Jehova. Ninasimama kwa msamaha, tunasimama kwa msamaha Bwana, wasamehe Jehova, maana wengine waliacha familia wakaenda kama wakazisha familia zingine nchi ya ugeni. Oika Kumbuke watu wa Mungu. Kumbukeni ya watu dadirika yantari. Rika yandari rimusi kenti yanda. Hiki ni amasi kenti yanda kunta. Hiki yanda la kuanzanda. Malirika na ina magera madena malito. Huika yona siana siadhira. Hiki aga kumaigu ikiambia kumaremera. Haki marumagwane siana. Oi Jehova. Marumagwane siana kekai. Na matiri otoma keka Jehova. Akemeroragira siana maisa mao magedirerekera. Kaya kemanaria makoiga terere. Ona niyo maguragira ciana cia njohi hati tondu mangiaga kunywa matingihota kurugama. Ngai nĩ twaruma addiction ciothe Jehova. Tunarani spirit of addictions, oh God, in every drugs they use, oh my Father. Turaria Ngai wa kerekanero, ciana ici cinyitetwo mateka nĩ njohi, ciana ici cinyitetwo mateka nĩ drugs ciothe. Ngai wakwa nĩ twario tukoyo wa ũmothe, ũtambũrũkie guoko gwaku kawakomboe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunawatamkia kuishi Bwana. Hawa watoto wataishi, hawa watoto wa Bwana wataendelea Bwana, wataona, wataolewa, wataishi Jehova jina. Hizi familia ninazitamkia kuishi, ninawatamkia kuendelea. Enlarge their territories, Father. We raise them today, God, in the mighty name of Father. We demolish every evil altar. We pull down all evil altars. Maramana mashokia na thudha katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kuishi kwa hizi familia Bwana, katika jina lako Bwana Yesu mwana wa Mungu. Wakati huu na masaa haya, hizo nchi zote Bwana, tunakumbuka nchi Mozambique, tunawaweka mikononi mwako Jehova Mungu wetu na baba yetu. Tazama, ulisema ya kwamba kutakuwa na kiangazi katika nchi ya Mozambique, na ukasema itakuwa ya miaka 3, na ukasema kutakuwa na maafa mengi sana. Tunasimama hapa kutangaza katika nchi ya Mozambique hakutakuwa na kiangazi, hakutakuwa na vita, katika jina lako Yesu Kristo. Waokoe na ukawasimamishe katika jina lako Yesu Kristo. Naombea viongozi wote katika nchi ile baba yetu ya Mozambique, my Father, katawale pale na ukaonekane. Pia pale kuna Wakenya, ukawaficha Mungu wetu, usikakubali wapatane na mabaya. Na sababu ya Wakenya wetu walio katika ile nchi baba, ukawakumbuke Mungu. Pia Zambia ukaikumbuke, kuna watu wetu wako pale, ukawakumbuke Jehova, katika jina lako Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, tunaweka nchi ya DRC Congo mikononi mwako. Tazama, watu wengi wamekufa, mapigano makali yameinuka DRC Congo. Tutihoyaga Ngai tondu nituhoyagwo ni andu, ona matiwe kana nitunamahoera. Hawajui kwamba kama tunawaombea ni mzigo tumeubeba Jehova. Tarorori asiana ikuire,
kwira Ngai na githio nacio tota andu aria maciaretwo Ngai ni aciana cito Ngai. Mwathani marora gutari kindu, Mwathani wakwa ndaguthaitha wa Jehova, simamisha vita iliyo DRC Congo. Mungu wangu, ingia Jehova Jire, ukasimamisha vita baba yetu. Tunatangaza ile vita iko DRC Congo, Mungu wangu, na tunatangaza sasa na ikafike mwisho. Mauaji yote na yakasimame katika jina lako Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba DRC Congo hakutakuwa na mwagaji wa damu tena. Tunanyamazisha kama vile ulisikia Kenya watoto watu walikuwa wameisha, Baba, tukakulilia ukasikia. Tunatangaza hata Kongo maafa yatasimama katika jina lako Yesu. Watikoraga nwaringi taine wale twalia kuidharu Jehova. Tunatangaza uwepo wako, tunatangaza neema yako, malaika wako Baba yetu wanaoshika Baba yangu judgment ya kusema uamuzi Baba wa vita ufike mwisho. Ndio tunatangaza Mungu, tunawatuma pale wakaanze kufanya operation Baba yangu, wakaanze kufanya operation na wakasimamishe Baba mauaji yote pale. Wale wote wanaopanga vita tunawashika mateka, tunawakamata sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba hawatapigana tena, hakutakuwa na vita tena DRC Congo. Mataifa yote yanayoinukania Bwana, tunatangaza sasa hakutakuwa na vita tena. Umetupatia nguvu na mamlaka ya kusimamisha vita, ya kusimamisha mauaji. Tunasimamisha yote katika jina lako Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, tunajua na tusikia. Netoe ni orato igwa Ngai, netoe ni orato igwa wikareire gete giako Mwathani. Weroyo wako Muthamaki, tuigwire tha Jehova, ututigira ciana citu na ithue, tukaja familia zetu Dadi, ndio tuje tusimame kwa mwanya. Ni kazi yako tunatii, sauti yako ndio tunatii, sababu hata kama unaongea Bwana tigekena gitu ategwekeke ati kutendeke ndio tuonekane ulisema. Sisi ni kulia Baba yetu, hata kama ulituambia kutaharibika, sio furaha tu kuharibika. Mungu ulituambia, maana ulijua tukikuita utanyamazisha, utasimama Baba, na ndio tunakulilia. Umetambilia nchi zote, umetambilia Kenya Jehova. Kuna wengi wanatabiri, wanakaa kando waone yakitimia. Baba, yakitimia ni watoto wako wanaumia. Wacha waseme ukuongea Baba, lakini si twajua unatuongelesha Jehova. Wacha waongea, lakini si tunajua unaongea Dadi. Tunakuomba Baba yangu, usikubali watu wapatane na mabaya, usikubali watu wako wapatane na mabaya Jehova. Hawajui kujitetea kwako, hawajui waende wapi. Wengi wanakimbia kwa waganga wapati chimbu. Tunatangaza chimbu liko na Baba Jehova. Ingilia kati, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mungu wetu. Baba, tazama, kuna mahitaji mengi sana Dadi yameandikwa na watu Baba. Watu wengi wametuma request, watu wengi wakatuma kwa simu zetu, wengi wakaniandikia Jehova. Ngai Mwathani, nikimekatia wewe utange mataithia nikimatwarako. Usipowasaidia Bwana, mimi nitafanya nini? Nikayanta Jehova, silali Dadi, silali nikiwaza watu wako Baba yangu.
nikiwaza utawafanyia nini Dadi, na sababu uliniita, ninakuomba Baba yangu ukawakumbuke Mungu. Mimi sina mahali pa kuwapeleka, mimi sina mahali, sina kitu ya kuwapea. Wanakujaga kwangu kila asubuhi na usiku Jehova, wakisema yale wanapitia. Kai mwana ni wako ndaguthaitha madagira mabataro mao horosine kiokira muthamaki ngoraga matumite makenjera mena mathina. Mimi nitawapeleka wapi Jehova? Usiposimama Baba, mimi sina nguvu, sina kitu ya kuwapatia, sina mahali pa kuwapeleka. Kiokera roshinde Mwathani, napatanga wameniandikia mahitaji, napatanga request everywhere God, kila mahali, kila kona. Kali wako aliatia kugate na rune tarogama Ngai wanu wajetire Mwathani nokenjera ndogame ati ingigagweta ni ukajigua, okenjera ingigagweta gwithina ni ukaigua, ati ni ndaitire wanu wajetire wanu wajetire ona wira uyu ni waheire ni etinie tirika yantari muziki ntikirianda warayo niwe watuaire sothereria ndungata ciaku hatumia ya Ngai matigiri athuri ao matigaciana ni undu wa wira uyu watuhaire. Ngai wakuhoera andu aku Mwathani, tunatangaza Mwathani, nitaguthaitha mundu wothe wanandika ifata Ngai kana akanipigia simu Baba, akaandika akatuma ujumbe, ikuwe ni text message, ikuwe ni WhatsApp, ikuwe ni kwa TikTok, ikuwe ni kwa WhatsApp, ikuwe ni Facebook, popote waliandika, ikuwe waliandika wapi Mungu, ikuwe ni simu walinipigia Jehova, ninakusanyisha mahitaji yao yote wakati una saa hii na ninayaleta kwako. Wataacha kuyashughulikia, anza kuyashughulikia Bwana. Achereria komaderia Kai, abereria komaikorera achera. Hii ni wale twale ya kuidharuka Muthamaki, mahoya tumeanecho imane kwa Ngai. We have no other intention God. Tumezunguka Jehova, tumezunguka nchi ya Kenya Mungu wetu, ndio shahidi wetu. Tumezunguka Baba tukitafuta uponyaji, na sasa tukasimama vile ulituelekeza. Ingilia kati Jehova, anza kutatua mashinda sasa, anza kuingilia na kupekua kila kona, anza kuoverturn everything God. Zile funga watu wako Baba, minyororo na iweze kukatika sasa katika jina lako Yesu. Wale watoto wameanza kuwa Baba yangu wametekwa nyara, tunatangaza na wakaachiliwe, walio mbali na walio karibu wote tunatangaza Bwana wakaachiliwe mateka siku hii. Walioshikwa Baba wakaachiliwe, waliokamatwa na drugs wakaachiliwe, waliokamatwa na pombe wakaachiliwe, waliokamatwa na usharati wakaachiliwe, waliokuwa make wakaachiliwe, waliokamatwa na lesbianism wakaachiliwe katika jina lako Yesu. Tunataka kutangaza Jehova,
watoto wetu kutoka siku hii ya leo hawatakuwa mitume, hawatakuwa slaves again, hawatakuwa slaves, oh God. Popote walipo Jehova, matigotweka ngombo cia njohi, matigotweka ngombo cia riagi. Ciana citũ tũratangatha, they are free from today in the mighty name of Jesus. Tunataka kutangaza Jehova, watoto wetu Baba, walio Kenya na walio nje ya Kenya, tuliowazaa Jehova Jire, tunatangaza ya kwamba wakaachiliwe mateka katika jina la Yesu. Ninataka kutangaza ubaguzi wa rangi uliokumba watu walio nje, tunatangaza siku hii na ukafika mwisho katika jina lake Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, wewe ni muweza yeyote, katika jina lake Yesu Kristo. Unastahili Baba, unastahili Jehova. Hey, thank you Father, thank you Jesus, thank you. Ate mutigashoke kurera rege na mutikorera rege, hamtahangaika tena, hamtahangaika tena. Kuna neema ya Mungu itaanza kufanya kazi, kuna kibali ya Mungu inaanza kufanya kazi sasa. Popote ulikuwa umeapply kazi, ninasikia kuna kibali na kuna neema ya Mungu itakuwa ikienda mbele zako in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus.
setting of the same. to the setting of the same. Holy Ghost, your name is true. Be hallowed. Kigogona kiagire. Nigitutoragia kigogona kiagire. Tuine hamwe kiagire. Kigogona kiagire. Ni tondu wa Jesu kigogona kiagire. Jesu wakwa kiagire kigogona kiagire. Ririkana nawe likana mena Sara waithe wa wĩtĩkio maikarire mĩaka mĩingĩ matekuona kĩgongona gĩkĩririkana kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre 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 kĩgongona kĩagĩre thire nĩ mũrĩe kona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Bwana, nĩndagũtĩĩa Ngai, tũtiũĩ kana ũũ nĩguo gũgatuĩka. Ndĩciragia wanjĩtaga Ngai. Mwathani, ndakũnengera mataifa. Sikujua baba yangu, sikujua Mungu wangu umenipangia hivi. Sikujua Mungu umenipatia kazi kubwa hivi. Mimi sikujua hivi dadi, lakini sababu ya neema yako Mungu, na kuomba ukakubali kusikia kilio cha watoto wako Bwana. Tazama mataifa yote yamekusanyika kwa mabega yangu Jehova. Na kuomba Mungu ukaingie kila kati, kila nchi Mungu wangu ukaingie. Ukakomboe Jehova. Ukaingie Mungu wetu. Ukaniwezeshe Jehova. Popote tumetaja hizi nchi zote na wale hatukutaja Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako.
haya mataifa yote Mungu tunakukabidhi kwako, ukayaongoze, ukayalinde, ukayahifadhi. Baba, tunakatana na maafa Jehova, premature deaths in these countries, God, in the mighty name of Father. Ninatangaza neema yako, natangaza kibali kwa kila mmoja Bwana. Hawajui kwamba tuwaombea, lakini wajua sababu ukatupatia hii kazi. Baba, ninakuomba ukaingilia kati, ukafanya yatendeke, usikakubali Mungu wakapatane na mambaya, katika jina lako Yesu. Wamama wanahangaika, watoto wanahangaika, tunaomba utulivu katika jina lako Yesu. Haya mataifa yote Baba nimekukabidhi, yako mikononi mwangu, nami ninakuomba Yesu kaichukue. Sina mahali pa kuwapeleka, hata sijaikanyanga popote, lakini ninaamini uko na mipango mema, viruka nipatia hii kazi. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Jehova, maana ninaamini utatenda makuu katika haya mataifa. Asante Mungu wetu. Tunakupa sifa. Tunataka kusema ya kwamba Mungu, I declare yale yote mabaya yalikuwa yamepangwa kinyume na haya mataifa, katika jina lako Yesu Kristo tunatangaza hayatafaulu, hayatasimama. Hakutakuwa na kiangazi, hakutakuwa na maafa, hakutakuwa na vita, hakutakuwa na upepo, hakutakuwa na weather change, hakutakuwa na earthquakes, hakutakuwa na tsunami katika jina lako Yesu Kristo. Hawatainukania katika jina lako Yesu Kristo. Hakutakuwa na umwagikaji wa damu katika jina lako Yesu Kristo. Na ninataka kutangaza, wewe Mungu ndiye utaabudiwa katika haya mataifa. Watakuinamia, watasema wewe ni Bwana. Watakuinamia, watasema wewe ni Jehova, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Amen. Matorana thina maruma okore agosa bionia ndwaria matedoro ithina mane kwerirwo kuri muthenya uria woka wa ndwaria theru matorana thina maruma okore na gũcambio nĩ andũ arĩa matendoro agendi ngũmũmĩrĩria mũtikamake mathĩna magathira na inyuĩ mũkene ngemigo kagwathera tegai matũmũime masaka mo duko na mo mabire tumakana koni egumira utheri wa mwathani na wotwaire utheru tugakena rĩrĩa mwathani akoiga ukai
Sikiza ya mwisho. Kayoria wakoria kwaraga nunowe aiwaire maine na wakono wothe utwana nawe koria kwaraga nu akinyaire maine abatanie nawe onawe ugaga wapi makofi na shangwe kwa Bwana Yesu. Tushangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Yes. Bwana, asante Mungu kwa mahali tumefika ni wewe, mahali tumetoka ni wewe, na kwa wakati huu na masaa haya ninataka kusema ya kwamba maroho yote ya revenge inaweza jaribu kuinuka kinyume na watu wako Baba yangu, tunasimama kuyanyamazisha katika jina lako Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba hayana nguvu katika maisha yetu, hata kwa familia zetu Bwana. Katika maisha yetu yote tunaomba ikazingirwe na ukuta wa moto. Maisha ya familia zetu, maisha ya watu wote tumeleta mbele zako, ukawazingine na ukuta wa moto katika jina lako Yesu Kristo. Asanti mwana wa Mungu, tunakupa sifa, tunakuinua, tunakushukuru Bwana kwa kuumeanza nasi na katikati umekuwa nasi na mwisho Baba tunaenda na wewe. Katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu tukaomba na hata tukaamini. Amen. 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 Wow, thank you so much. You can do better than that. Let us appreciate the servant of God. Wow. God bless you all. Now, our viewers, we appreciate you once again. Thank you for being together with us. Tunawashukuru kwa nafasi hiyo. Mungu awabariki. Mungu awatende mema. We thank God for the far we have come. Na kama tulivyosema, you can partner with us with your offering. Ikiwa umebarikiwa na ibada ya siku ya leo, ungetaka kutoa dhabihu yako, ungetaka kutoa shukrani zako, tafadhali namba ya kutuma iko hapo chini kwa screen, utaiona. Partner with us, support this ministry. Kwa sababu siku kama hii tutakuwa hapa on 28th February tukikuja kuwaombea. Hasa tutaomba kwa nchi, tutaomba mahitaji. Wewe umekuwa umesumbuliwa na mashida, umekuwa umesumbuliwa na familia. Hiyo siku tutasimama kwa mwanya for individual. Na tunawaalika kwa hiyo siku, if you have a friend you can tell a friend. On 28th, this team led by Apostle Jane Kamau, the prophet of the nation of Kenya, we are going to lead a prayer. We will stand in the gap for you. We will stand in the gap for your family. Kwa hivyo hiyo siku usikose. Make a date with us. Na usikose kwa sababu tutakuwa hapa. I just want to thank everyone that has been here. Nataka kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao wamechukua nafasi yao, wakajinyima usingizi, wengine wakaacha watoto, wengine wakaacha mabwana, wakakuja kusimama kwa mwanya kwa sababu ya nchi. Nasema Mungu awabariki, Mungu awatende mema. I want to appreciate our mom, Apostle Jane Kamau. Thank you so much for allowing God to use you for nations. Kwa hakika wewe si wa taifa la Kenya, ila wewe ni wa mataifa. Na siku ya leo imedhibitishwa ya kwamba you are called for the nation. And we thank God for that. We want to thank Farodhi TV. Thank you so much for being here for us. Thank you so much for hosting us. For sure, we really appreciate Farodhi TV for the far we have walked with you.
Mungu abariki Farodhi TV. Mungu na awatende mema. We want to thank our praise and worship team. Mmetupeleka vizuri. Mungu awabariki. Mungu awatende mema. Nataka kuthanks the technical teams, watu ambao wamekuwa nyuma ya kamera. Mungu awabariki sana, wa producer, mbarikiwe na Mungu sana. We really appreciate. You have done a great job. The fact that it is as night na mmejitolea, Mungu awabariki sana. Na kwa kila mtu ambaye amejumuika mahali hapa, our secretaries, our treasurers, we appreciate you so much. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Thank you so much kwa kila mtu ambaye nimeshukuru, na kwa yule yote anafili ya kwamba sijamtaja, feel appreciated. Wenye mesema mko Israel, feel appreciated. Najua hiyo siku nyingine tutawataja kwa majina. Nafasi hii we have a bishop in our midst, and I would wish to honor his grace. I would wish to honor his anointing. Na siwezi nikaondoka kama sijaalika bishop wa Mungu aje mahali hapa aweze kutuombea ombi, afunge. Na ukiwa uko mahali pale na ungetaka kuokoka, nafasi hii ni yako. Uweze kuokoka, ujiunge na wana wa Mungu, wale wanaitwa wana wa Yesu Kristo, ujiunge na sisi. Bishop Kamani, karibu sana uombe wa kuokoka na utufungie ibada. God bless you our viewers. Praise God. Thank you. God bless you. Watazamaji, naitwa Bishop Kimani, na kabla tujafunga, kuna jambo ambalo tunaweza fanya katika nyumba ya Mungu. Hatuwezi toka. Najua kwamba ni wengi wako mahali pale wanatazama. Unasikia moyo wako, unasikia sauku ndani ya moyo wako ya kwamba nafasi hii unahisi kumrudia Mungu. Mahali ulipo unasikia kwamba kuna sauku ungetaka kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo. Ningetaka nikuombe nafasi hii kwa dakika moja. Mahali uko sehemu gani, katika taifa gani, katika nyumba yako, mahali upo, hata mahali hapa tuko, piga magoti yako mahali uko ili tuombe. Useme nyumba yangu, ili nipate kukupeleka mbele za Bwana katika hii ombi. Nataka tuombe. Funga macho yako mahali uko, piga magoti yako na urudie hii ombi. Bwana Yesu Kristo, naja mbele zako, na mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba unipokee katika ufalme wako. Nataka ukapate kuniosha kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka sasa hivi na siku ya leo nimempokea Bwana Yesu Kristo ndani ya maisha yangu. Nimekuwa kiumbe kipya kutoka siku ya leo. Yesu Kristo, nipe roho wako, roho wa kweli, awe msaada wangu, awe ukumbusho wangu, awe akinikumbusha na akinifundisha. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuokoka. Mahali ulipo, najua kwamba we mtazamaji umekuwa wetu na ukuwa katika ufalme, kuwa muombaji sana, na utafute mahali uko lile dhehebu unaweza jiunga nalo. Na pia wakati wote tuko pamoja katika hii mtandao pamoja na apostle wetu, tunampenda sana Apostle Jane Kamau. Ungana pamoja nasi, na swali lolote unaweza muuliza katika hali ya kiroho, unaweza muandikia, unaweza muuliza. Kwa hivyo tunataka tusimame kwa miguu yetu sisi wote sasa ili tufunge ibada yetu ya siku ya leo. Hebu na tuombe. Bwana Yesu Kristo, naja mbele zako wakati huu. Mungu wetu, ni asante kwa sababu ya ibada njema ambayo umepata Bwana kutupe siku ya leo, tukiongozwa na mtumishi wako Baba Apostle Jane Kamau. Mungu, tazama Bwana kile alicho nacho kwa ajili ya mataifa. Mungu ulimuita kwa ajili ya taifa la Kenya. Sasa Bwana umepata Bwana kumuunganisha katika mataifa mbalimbali Baba, kwa ajili ya zile shida zilizoko mfalme. Wengi wanateseka katika zile Bwana taifa. Ange muthamaki ni gukaya maraka ya ithe witũ.
Ngai witũ no kamuhe mũrigo ũcio na ithuĩ Ngai witũ gatũnyitithania na nigetha Ngai witũ tũmũnyitĩrĩre wĩra ũyũ ithe witũ. Ngai witũ tũhotithie ithe wa muoyo tondũ Ngai witũ ndangĩhota arĩ woika. Oguo Ngai witũ ambĩrĩrie wĩra ũyũ ithe witũ, ũromwĩkĩra hinya waku, Ngai witũ ũromũnyita guoko gwaku. Na ithuĩ Ngai witũ mũthamaki ũtwĩkĩrĩte mũthamaki, ũgatũnyitithania ithe witũ. Mũthamaki tũgatuĩka bamĩrĩ ĩmwe, bamĩrĩ ya Kristo ya gũtwarithia wĩra ũyũ waku na mbere. Ithe witũ ĩkĩra oro ũmwe witũ hinya nigetha hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ ekũrũgama, Ngai witũ tũkamũnyitĩrĩra kĩgongona kĩama. Aba mũthingu na warĩa marĩ kũraya, arĩa Ngai witũ maracaya, nĩ ũndũ Ngai witũ wa kĩgongona gĩaku, nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ithe wa muoyo. Cũthĩrĩria Ngai witũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ, Ngai witũ na ndungata yaku nĩ ĩcaĩte, na ithuĩ Ngai witũ nĩ tũkũmĩnyitĩrĩra na maguta marĩa ithe wa muoyo ithe witũ tũhete, ona ihoti ũrĩa Ngai witũ tũhete, ona thikĩrĩria arĩa marathikĩrĩria, ona hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona mahinda maya kĩgongona kĩama, ona Ngai witũ nĩ mahonete wĩra ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Ngai witũ ti wĩra wa gwĩtũma, we Ngai witũ nĩ wamũtũmĩte, wanatũma aingĩ makaremwo, no Ngai ũyũ Ngai witũ nĩ ũmũhotithĩtie, nĩ athiũrũrũkĩte baba mũthamaki bũrũri wa Kenya, ona rĩu Ngai witũ ndarĩ aratithia, no aragũthikĩrĩria ithe witũ, twagũthaitha twagũkaĩra, reke mũthamaki ũmũnyitĩrĩre, reke ũkamũheaga hinya waku, tondũ ithe witũ tũtingĩhota. Ngai witũ gĩcayo kĩrĩa caya nĩ ũndũ wa mabũrũri macio mothe Jehova, ũroigua gĩcayo gĩake. Ngai witũ ũrohingia, Ngai witũ ũroririkana arĩ othe Ngai witũ aririkana, Ngai witũ mũromonia njĩra ya riumĩrĩro, nayo ndungata yaku ĩngĩkona makĩruta maũira, ona ithuĩ tũngĩkana maigua nĩ tũkagatha rĩtwa rĩaku. Twakwambararia ithe witũ tũgĩthiĩ mũthamaki kũhinga kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, twarana hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa wega-inĩ waku Ngai ithe, mwana na roho mũtheru twahoya na twacokia ngatho. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Karibu. Bwana Yesu na asifiwe. Are we ready? We praise the Lord. Bwana Yesu na asifiwe. Unga mwenzako mwambie, are you ready to praise the Lord? Hallelujah. Amen. Yeah.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Yeye anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza. Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Shangilia yeye aokoa. Tunasifu kila mtu mikono juu. Let's go, praise the Lord. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Moyo Yesu, moyo. Moyo Yesu, moyo. Moyo Yesu, moyo. Atonyaga ndiye wa kanisa. One